Yes, all right. Inspiration image got to go to the man VJ Evo the Master and Equivalent Studio, the movie industry. Questions that I've been able to raise the Korean Academy, right? We know a film, okay, the Kende. A Shakipa and Shakipa movie. Is Shako film, I just need to kill Okanario. Shalamitin and Dukurakeneno. What do you feel? A Mongo. Lucky. Lucky. Nelebekino. Lucky Pepe. Jalmiki Jangi Pepe. What do you feel? Giro mga tu magengo el kayanda. Ah, lebango. Lucky. E mongo para. Kene kini manyani dungo lokere kuroba. Shiyu, kene dinto keba. Hey, kene piere. Shiyu. Eh, eninga? Ah, mai tu jatini pominva. Zamani kabisa. Eh, tu shinirinyo karemalu arsana niweko pasho. Wakati kwa dogo. Na furi wana wia matindo. Anaitwa Lucky. Eh, jilungo nyingeti Lucky Pepe. Eh, Lucky, mai tu nisho para. Mr. Lom, furi wanyoma kuda nyoma. Yeri ngi hani mun mamua waga madugu kini yeni. Kaka matin mo bino ni timi itish. Kama jada geni shopa ra. Changa bado. Eh, furi gear mo tigear manyin. Marusi, pudi wa moda monde gambere. Eh. Hivyo basi, atapo mwenyeji wetu. Eh, don't take na commenti ling sana. Shale ti wat perino iti umiru e. Nitele mabera kesha. Nitele kukwambia. Irangongo, eh, shala madaku itu jiniero hili. Pudi wa shak, pudi wa duga duga kini yeni. Ma program mukiru wa titish. Itu jinedaga kini yeni. Nolembe. Marange mabera kesha ni afuda beru kini pikare mkumu luara. Kama utakuja nyumbani, ujue na sisi. Ndiyo nganeo ni na eberga itu shini tundi pashu ya kitingi yika mwabedi iye. No, hata leo. Haa, furike wa rumbu gara rumba ya mguwa kani tinda shibu ni binu shingi yuka moji iye. Hata mwenyeji na sisi tukuna jiuliza mara. Nolembe. Ngei mabera kesha ni ya tiling sana kaitu nyinuangu wat piri kakare moko. Ingoni ya idari nwangu jukonji piri. Tafla kwewe wata siku nyingine. Haa, tinu wa rumbu kugirek. Pira ngongo wa ingdo muke ndeka dungi bini bangwe pashu. Pepebe zungo e. Aparo. Wewe, tuende tu. Wako shidi pasha shingi kama mwabedi iye. Kadipida hika mwaka manyana wakishi. Kadu ngabila udoka miti iye. Kuna kama mwabedi iye. Yeah. Ok, kakumena kuna shida. Tunawezi enda wana. Wani kino kufilim. Nelembe kino. Asha kipa lemba, asha kipa movie. Film tiki magengo. Enke siri sirini. Noti among wewe among. Siri sirini. Wani kino kufundu tukuri jirumano VJ Evo the Master. Nelembe. Ringi sawa moko. Wani kino kufundu tukuri jirumano VJ Evo the Master. Siri sirini. Among mawi among. Among ninyi tepanga, nyopa dako, nyopa nisho o. Ayanda bayera ni etish ni gero lom, furigiti ya rusi. Ereka uni jidago nisho na ndugo kine eno. Yeringi mege itima rusi migi, duga mjiti ngejiki lugikino. Kubati mabere, ebino rumbu kupepe. Hehe, jalmiki jangi, pepe. Ba Moses kasha, pepe. Nelebe kino baba. Asha kipele mba, asha kipa movie. Mwini kino kufumutu kuri jina mano vijivu the master. Nelebe. Shalom itu sini ai loka kuno nyupepe la rungu nyamin moko loko kuno. Kubati mabaya tin kibin kirumbo shake kane kijange. Nya andu ishinyo kama enti ju daga dugu bin timoti chikini ni kijange. Wani kiro kufili wadu kuyipa gindengo. Nelebe kiro baba. Asha kipele mbe shake pa movie. Duare mene di lowa rekara lowa gero puduare leye ngu kutong adwara. Nolembe. Panyenge. Magin mangengo enke duara. Asha kipele mbe shake pa movie. Film tigin mangengo enke siri sirini. Mene mte film kuchukuri jino mara VJ Evo the Master. Ki Tanzania. Nelebe kino baba. Nijale yero gini moko pe. Ndoteke na kumeni meti uwe du. Shalo nwa yenge kini eh. Tie beri sana. Maki bini ngeka kamwabedi ya bende. Kwa sasa hivi hapa unajishugusha na nini? Eh, kini Timothy Shango. Miku wako doko. Inaenda enda sana polini polini huku. Eh. Abena Timothy Shimatongo sana. Sama nge. Ashita nge opi nyai kuliki yaro kiyaro. Akili tanu kini yeni. Nolembe. Wabua kuwandu kumeni yeni. Nwango sasa shako tibari bize bize. Ume mateso. Ni kweli. Eh, shalonga tamani shoki makisindri pare. Ndukumeno. Futa. Eh, unatafuta riziki yako bwana. Mitoko mito ngoma kisa yule moke ndeke nimeshipu ngaku dapa je moko. Ni maana naanza katokia nafasi za kazi. Eh, somo kisomi jiga di. Weke kwenye shabu nwakabidi moko di ofisi mwa indi amiri tishi moko bindi. Soma nime eh, koso asoma ra somo. Ha? Eh, nyaka gay primary school. Enki inyo wabiru dhanu mwamaro sende sana. Kitu dung, asomo nga kesha. Mabiru kupara mani, kaina nga somo rukanide, ajikini tipa rinyama kabina saisi hindi. Kwa sasa hivyo unaishi wapi? Kauni kibiru kani? Mimi niko kama helikopter. Kauni nga tiven helikopter. Mimi natuwa popote, yani mimi popote. Kakare mo kende kende, ashidhia kamo kende kende piye. Mwani kino kufilimu. Niko kama asante. Yeyo, afuwa sana nyamira. Nelebi kino. Nyami kurushini yu mungu, niya pepibi ni bange. Mwani helikopter hapo, ingeza kutuwa hapa. Eh, anaone ya shalo helikopter tira shungo.
Pale kaina kakende shupu ni pedo. Tosha. Yoni afurike gyaru mugimbura gambara do. Usijali. Bae kuri dieng. Makubwa sana. Watumwa bibidi ya kakai chile sana. Shali bae rene kuwa helikopter. Yuzi nga kapini mati rape. Hapa itakuwa ni. Denga shupu bidi wabidi kufaida. Kati kene tini bibidi pashuki ni yeni. Ishumi wakonyi saa mkendo biru na wagalo kurukono nyo weishu kurubende. Ibi kwa nyo yure mkende. Pata mbinu na mnagene ya kweza kukusaidia. Ngei mabela kishi ni ya gini mapira tekuche konjiri kadi biblia dewe shiku mkonyi. Shalomo, what you what? Iti what pa zako para. Ino rashu ngo? Au nasema jidi. Eh, baby, ineno nidi? Ha, lema keshambe. Redaku shunye yu mungo? Samsi nguwe wenenda kachukwe mzibu yako. Eh, dungo neno ni ya kana ngushupiri shidi gama jini piriku ama kwa ye kusha. Igami kilkini yini. Ni hapa sinajua pana kipande fatemba kirefu hiki cha kwenda. Reka mabedi na tibur nyanok bahanga yuko na shoboti mwenene dia. Wewe hapa ningepata lift hapa. Kana ngashibona ngo lift moko kuna kenyu coin murukari makon shibona shido kodana ngo bermo sako. Unaona kan bana. Eh ina unene di baby. Unaweza ku drive? Eh ingore ngo murukari. Eh mbe angore ngo ngo. Mimi naonaga tu kwenye. Abira neno tu juu dare na ngiringa neno gani na. Eh anabuda ngore ngo poda ngo nyonge ngo. Au na wachim nini li? Wapa angri taxi? Hai, toko chukula taxi. Hei yo. Wabino angri taxi? Karibu sana. Hei, wafo yoba? Wafo bino. Watu mgini sisika. Ngeo, ebel magwei. Tindo ngobashi kuwa shalo familia. Kuna kenye family kini yeni. Hei, sweetheart, kumeni ngo? Hei yo. Dako shine yu mungo? Nye mego shine yu mungo akesha. Why? Pira ngoshi wa rebelungo jaluno libedu kini yeno. Na maana gani kumwalika mtu bila kuniambia? Nini mishipocha kumiyokare? Mikilo ngatika kini mumba ni yero ira? Mpaka kuna kumuita mtu tuje kuishi naye bila kuisha. Maisha kishubu ni luo ngonga dalunga zonye makubobiku kwa kini yeni. Kuthi tu ya kumtua mtu alikotoka huju ya likotoka. Yingiyo nguka mangati ayi, yingiyo ngugi mitika timokusha. Iga mitingi nye makalo kidu ugipiri wanga shel. Igo nye notile mabere. Pia kili, kwa nina nifanya? Pira ngosa mangeti yungu kuri yako piri, pira ngeti makumini yeni. Baby. Ita kuwa mbalu mtu ya mafatizo yake. Sawa. Nye mabere kishi ni ngaramonti yuko peko pare. Anakana busara. Alafu ana malengo yake. Shala mae iwi njo kudodo alparisha. Nesha leti yuko peko mkanyana ngunogbende. Dok shale watu piri, alonu chibu yu ngunya makende nensian. Maki watu yuka kini yeni. Yote ambalo ulitaka kufanya, ulitakiwa uniambie mimi kwanza. Gimo kene kene metake nangi mitoni timi. Kini yutira bindi shalo dhaku pini. Maki ya rida. Hata hani mune tujamaliza kwa. Kene nye fudi kari nino mwamira rusi de wadaro ngo. Ngo baby ke winji baby. Kima kwa nadha kuna debi wisho kakare. Kumungato mwako mtu shine weko pachupikare muluwar. Kari nange watu para nedanda. Uti ngo nye makisha ngu shoko dano suwa nikiri upara. Mwako nange jia kuo. Nolembe. Uruwe biya ranyea kwalo pinyo kwa weko pangadini. Wani kile kufumbu tukuri jirimana vizu the master. So daku ya rambe, itimu gimarai sana. Samo yuki tiyo kuri yako pirde. Tiku common sense, chalo dano. Wani kile kufili. Kwa musara zangu tu mimi kama mimi. Ngo ya, ebe ni kisa mi shuinya. Shale bidu watu pili ananya makobe koge. Kwa hivi nipi na mimi mwenye. Ina neno kaja luri wishire kumene washa ni ya gine metongo jitu ndiyo pare. Gine jakesh. No lembe. Ke in actual sense kuna kenye yanda. Mira shale ni bidu kongati kuna kenye kuwa kongati. Makila ringi background pare. Wido mwako mtu shingoni bidu kude, kuna kenyo kuongo kude, uru maramu nyari ya dik. Ingi ngu gina ngome timi urari ya dik sha. Kudi jole swa. Kumoko nange niku nik. Mwako nange chika kwa lukuu. Kuna kemoko mirumbu kule shenyo ibe ringo polisi besasa ya. Imwande ile mbe manano. Mbo sore baby. Achimbali sana. Ingi yo mabeda keshe ni kurama wana Afrika, shalu joshol. Saidia sana. Wabiru kushini mange ngu, enke mikonyi. Yesu dewe kwa shingo jale manye ya makudano duko andri kingi. Yesu makani. No lembe. So eyo tungo mira jamira. Mwene kina kufungu tukuri jirimana vijibu the master. Mwene. Lelebe kino. Hehehe baby. Ineno kare kierno. Dingiri doko pare vidingu unga erke mbe. Unga erke. Ino lembe. Kange ishunu mekino doko pare vio unga erke. Kudibidi beku nge ishunu baibinjo. Wana. Idoko rashi wanga ee. Itumete kijacho. Le mashengu li team kumeni. E chile ngongo. Kujimba kubwa. Mwene kina kufidimba. Kubwa. Mashengu li team kumeni. E shakipa lembe shakipa movie. Film tigin mangengu nike siri sirini. Yoti ya mungu mira mungu. Amungu ango. Filmi ya nyuti wado yabu wado. Yabu wado. Wale kina kufilmi baba. Bas. Ekare majijo olo pepe keno ya ino. Nyinge makushelo tue laki. Same doko diye uoro. Nelembe. Nyatino nindo ngoi odd vija jok. Nindo ngoi odd vija jok. Wale kina kufilmi. Ish! Abindine igodano keni ba. Ebi nondo nilingo ngatu mangengo. Enke lom kiko dako pare kusika no. Unuku winy lembe nodo. Ebi no kino nilingo lom kiko dako pare. Why? Kuna kanyo pirango. Ishopo lingo nyameru or kiko shware. Ishopo lingo uri or kiko shware. Timbere. Abi nyangi lembo kino yeno. Shai. Shano nyai ipepe. Pepe ni kene no teto kola.
Eno kajo ai odidini nwingite kutato kula kino. Makeji miyo ilikusika zo. Mutie kwa matres dema show iye. Hey. Ema kutubi ni jukoni kino eno. Mwani kina kufini. Ema kutubi ni jukoni kino eno. Nelembe baba. Mshame mariza mi. Hey, idaro lembe shaka. Nyame kono shini yu mungo. Aya. Eunia, nangelembe peri. Ungo da mida duni kumpe shaka mutie kino. Nelembe. Ayari niti lempe ringo. Niti tishi baraan. Aliyule mwenzako jina lake linaishia nusu. Mike Iron Tyson. Abe heri mabera kishini ya. Kare nangu jari mupiri sa nyingi mangetinga. Nginye jari mupiri mandati an. Iwinjo. Eh? Jari mupiri mandati an. Ayanda. Excuse you, umekwa mtaalam sana. Pira ngoni doma hini so. Eh? Ikwinya kesha. Tofauti na zamani. Mi zamani. Ikoshku manaka. Ikoshku manaka. Imi na wajama. Tofauti kama. Nyao si nyao. Hey, ingiwa mabera kashini nyao si nyao. No lembe. Yanka nairo nyao. Mita kula weba. Ino shona pajalusha. No lembe. Eti ngo nyaka tele lakusha nyako dungo miyo ile karezo. Dung nyao ya dung ginde indungi wad bongi futi ye. Nyao. Nyao. No lembe. Mita kula weba. Nyao. Nyao bishemi. Nyao. Aire je yang ngombre ku dong ku dong gile beduk suna ampe ko ber bitu kongo yang suna beru sedo tanu mitu ko moko warage kiyo pira bongo na beach kaje doko wange ngode no lembe gena yoti woni kino fin ko ko dirma de the master ino tini mere sadi kumeno ne lembe kino baba fauko no lembe kwela bas nyame goni kino ngati mangengo erke jala mara pare Karamane nshalo PPE. Yangu bedo jarim nyano. Ge watu ngu. Dakule nruye rane eno tiyo wadi. Nyatini pumin wun. No lembe. So makubidu wish no lembe matira ba ujuba mun. Makibid kulembe matira kuno kenye yerele matira. Kumkanu ngu. Sawa mukende. Mena duki nado bedo nuti. Hey. Ukukuru maberi dugu rima berba. Jalo awbe shidi itishkine eno. Nelembe kino baba. PPE mande wero nyao. Hey, mita kula weba. Wani kino kufilim. Nyolembe kino. Nyolembe. Wewe. Ngishunu mako pepe. Ah, ejal Michelle si. Samsung. Ka Samsung ngo. Ma ngishunu binu mako pepe. Enda kusha bako kunchwari cha nedi. Ake rucho mermi kama ke shungene a rucho kama ke shungene chen adako le pang pang makumira ri kare bi ne gudo law ke revondi ek mixom migine mi ka tonge kut no lembe no zong e shwin demonstration eros nge shwin mira nyamira law me gudo gudo keno pore kino fun ko ko jirema fisi de master eringe kare wo mo zela kudugo Reto tino kena eno? Baby. Yeah. Baby. Yani, kipindi kile wangu kukua hanu, hata siku enjoy kabisa, siku kwa nini? Kwa nini? Eh, makairi mabera kesho ni ya? Ginde hani munuwa indeza enjoy yungu, arusi mwa enjoy yungu, unyangango, pirango? Nikela wala ofisi. Kena endo, pudi wako darongo, nindo mira rusi mamuashi jumiru ofisi yako ni goi risimu. Reka. No lembe, gisha yako ni luungi, uketo duongo, merisha de wati mengo ya tira. Mawazo yako na akili yako. Ayari mabera kesho ni ya paru piri, kuri yako piri zoro mbuku para. Urumbuku para kabisa kabisa. Okay. Ani gira sana ni shopi lide, awinjo malengu ngo. Saba jumiru fisi zako ni luunga ni makachaka timango, makodaka bido. Kizo. Pepe ni keno, ye gond ot, elebe winjo leba juna bewisho. Tune tena, tuli mbali safari. Hey, aneno ni enya. Makotim program, mkono wangi yu, mako shika kama boro, usho bekuli wanario. Mkono laza hivo. Sana. Andanda. Hey, yo. Muko nene. Shemu. Hey, muko. Lemango, ngoma bera. Kulu wangalo. Eh, uti tawel moko maginde eh. Eh, tawel ini. Ila. Nolebe. Najwa saizi usiku menda. Eh, sawa la arane shido do, pirango doa kunguika futo. Na udo sawa mene makufuti. Keza tapata tam sana. Ili kedung nango lembango. Ngo ya. Nyamira? Wewe. Eyo, good night. Ifun mabera. Na nipi. Uunde daunin maber. Reshunye ni kani? Inge iye. Kama juno tiye iye. Huo ni mwanzo. Ayere niyo ini furashi akiba? Wasu memkaribisha u. Niki iri mijolo jaluwe? Ya kuonyesha shuhuli. Vinyu tukuru apare iri?
Ati chingoja kwiri kwe. Ni mtu mzima. Ngoye engatu madidi mariko padeti atira. Kwa hivyo kila macho na chukifanya hapa. Eh? Angiyo mabera kishi niya. Enebi kuwa yuri pari gidikini. Shalo andobe kuwa. Kudi nene marashi. Ome mkaribisha suwe. Haya, nele mokombe. Yiri maijole. Chingoja yero yiri. Eni fuda shake. Ome na mwande suksi mi Brazil kudiye uor pepe. Nele mbikino. It sucks me Brazil could you war. Endo Ronaldinho kunoke. Die war. Isam makeni India ninda. Esha kuniwuti kusika pa jono. Esha kuniwuti kusika pa jono. Ipido ishbange ngo makelinge. Woni kiro kufunga tokori drama de visible master. Karake pudi kini kani gine sitting room keno yeno. Nelembe baba. No lembe. Edo karijapa orne de. Isho, e orane. Itimbri kumeni orpada. Anuengi. Kaori nga tumangengo eni kija mega yanda. Nda shakuni nege keno eno. Jal kiti very busy. Kiri kiri baby. Mimichoka wana. Awinja ol sana. Ngoke kori janok. Nyanok na ngadaro. Kimepanka lale. Do ngil konye luwa katira wika vuto. Do asha vuti do. Kiri kiri bi ah sorry. Ishi nyota pini makio hindi zeni nyota fara saving enungo. Ah, au tali busi yasema. Ah, ibi nyota. Kwa kaka saving endo angashel, kwa kaka guoke. Nyalebi kini. Ngome tia kulembe, ni guo kwa jadi shate polo. Suguni kwa ndo karale. Eh, pira ngongo kwa shivuto. Iti ngongo. Ilo. Eh, toki lo peri zo ayi iko ati iko an. Yeye bonge mzito sana. Hii ndo ipegba. Ah yani, yini tie kukere tie ni show. Bamsa bila mingufu. Ngalembe. Eh. Mira wajana tie bamsa eh. Zaidi. Unajua? Eh? Mira wajana tie bamsa. Lema kupedo. Kweli? Ndanda. Nuka uone. Wewe nuka uone. Uone kama kutaweza kuinuka. Eh, ke. Aka ai malo, kai malo. Aka nyuti sura para kauni yeni. Na muda kukua mzito. Hey. Okay. Haya. Sime na jitahidi lakini mimi nifanye mazoezi kidogo. Eh, ndo mimi nakati exercise mako nyano. Karatingi, sweetie. Sweetheart, kema kile laptop. Kema kile laptop. Wani kile kufilia. Okay. Haya. Ndio mwa imalo keno ino. Nini? Tonia aolia, ngoke vut kumai. Laptop. Aya, laptop mnumang maling ba? Imak laptop mabere. Eh? Ashel, Ario, Dick. Ashel, Ario, Dick. Nelembe, obes. Itingo nyano kinu yeno. Uwe mtoto, nukwani? Ati badaku, ishamu girango. Ibi nishamango. Ishamu banana ananasi girango. Wani kino kufilip. Nelembe kino. Itingo daku pare. Wegeteri kusika. Shalo nino darani, voyo kume. Pepe kema ndewe nana biringi kino kino yeno jalpa Moses. Karepu ndote meza kino. Ne lembe. Lembe no betoni iye ni loka dikira ngode. Emu wanya lao kino ngurok. No lembe. Nen soksi pari do. Vejimu mshipi him. Shaurini soka. Namba biro. Mi Brazil. Pepe. Lucky. Wale kino kufidi. Urunde pinyo lero keno eno. Nyeme ko ay nyama kibine ki ega mshayin nisho pare. Das. Yai mabera. Hindi ay. Shunye yo mungo. Pepe shunye yo mungo. Ego alao mange keno eno. Undie. Eki to lao mange keno. Emonya lao yuko mato mange ngu. Eke kumayanda. Mwana sifa. Ishanza kwa sifa, sindiyo? Pirango ibi tingole mbele zwa midoro sana hili. Pirango ibi tingole matije mbele. Sifa nini? Kina. Nengi pina timi kirango. Kuna fanya kila sifa. Kena njako bangshing. Njako bangshing utuko. Njako bangshing utuko wika vudomu. Kono litu. Eh? Pamba. Mwakudi saa mashon. Mwakudi saa ke. Tingo kare kwa rumbu kudi. Mwake tingo duide. Duyari ya digde. Nyo lembe. Kana birole makofi. Tumbafu yake. Wini otra nyotra. Tambua mini mkiwa mtu nasi. Ni mabera kashina tida kwa pangati.
naomba uniheshimu kama nafuku. Abe kwa ine makiwara shalo dako pangati. Dokini makiwuri dipende. Saba. Unakili wewe. Eh? Isho bayi rinedu ya posi ya labira kwa kini yeni. Witi ye. Witi. Yako pini nuti. Hello baby. Eh, hello baby. Yes baby. Wanji darling. Nasima ni ataka mokeo mkeo. Mimi nye moyo nao. Ngei mabena kishine arama kabishu hiri. Iminjo. Dok ashaku neno. Arama shaku nge ubero peri. Anungo mayabiri wanga yo. Mimi beri. Toki raji gino toku penta ye. Nelembe. Pekina huku. Eya parma huku ede. Pekina huku. Parma huku ede. Huku. Parma huku ede. Huku. Ima huku ede. Leja he. Pepe wieti ye. Ejume kijangi. Pepe. Wiyo. Mune kina kufili. Nelembe kina. Ego na to flaska mwenye miko na konjesha ino. Etiro ni shware. Malom. Jaloga mulao manuang kudi iye. Kene lembe no ba. Etingo flaska keno ino. Lao manuang mega mwenye kudi kumadunde pare. Mwako ID wye malo kuja. Wada onda imi usisa ge. Tulak. Ebo lo keni flaska. Ika mi flaska tuyo kakare. Ero kena food bituko. Kiasi kumutu kiasi. Alright. Pirango sawa chake miyo irinja. Kubanki inja irinja irinja irinja. Eka anke. Leo vudo tero lagien. Nyame kodi keno. Shine yo mugo. Kunye mfanye. Pirango jalo betimale makume ni koma. Pirango pepe betimale makume ni koma. Kosa na tipa nga omego para. Pa pepe kuna kanyo kosa tipa dako. Ana ndo nilimwambia mume wangu. Lakini sijui kwa nini hakutaka kunielewa. Ndio maana utena tu. Ashimo shware kumlembe ini. Ishubu yo lembe moko dengo. Okay, kene ni kilima lembe tini bidalu betimo. Enengo nya dugime lembe shubiro kirango. Okay, na ndo maana sikutaka aje ishia. Ashimo jamii tongo nange bika keni yeni. Na ngami tongo tuka keni. Ikimwambia sasa hizi amondo haraka haraka tanielewa kweli. Kana yera ni shwara kauni nya makeri mpipi shingo kene bi anda. Eh, abi washini kosa ngoma pepe ndotemo. Kumkani beira ni ngatuma kori ngatini. Makinyut kosa pare metimo. Kana ngibe kwa ngato moko. Makinyut kosa rash metimo sha. Kadong ega mi winjo ni andaka kumeno rebe. Kwani ngati shin kwa kini. Okay. Kauna beira ngo. Da kuru hera ber. Abi timo le moko. Ila kwa kisha ili naisha. Lazima nifanye. Mito kwa mito ngole mili makutundia jiki pare. Mako le mili jiki. Abi timo le moko. Ashinyo tole mishika muti. Anyo tole mizo muti. Mon. Siwezi yani. Siwezi nikamwacha mwanaume mwenzangu afaidi hivi vikira isira hivi. Ani awe nyako para mina maranya swaswa kumeni. Mimi pepe. Cha vipi? Siwezi nikaacha mtu, yani nikamwacha mtu akafaidi wakati kwa mtu ambaye mimi nampenda. Eh, ashipo weke ngonga ati mafuta maro. Ashipo weke ngonga kumeni. Kisa ulize nini? Ni ndoa. Eh? Yani nyapigia ni mgeni atakoja luwe ndiye. Nikae mbali na yeye. Nyama kutindua kaburu ngati mangengo enke kujame gayanda. Kimrengo. Pi, bora iteteleke. Anashipo hiyo ngone aman ayanda makutushini weka mimi bitembrengo. Kindo bila longo kuda yanda. Lazima niwe naye. Mitoko mitongo makalo ilu nyini. Njo lembe. Mitoko mitongo makalo ilu nyini. Ayanda. Ayanda. Kebin. Kuna nana to. Nakupa. Eh, abe shidewo ashidelela. Ayere nya kebini beringo mkae. Nikwambia natoka. Ayere abe shidewanga. Kiri kiri. Ayanda kebini beringo mkae. Okay. Ehe. Wishi. Mabe winjo. Ayanda. Ayanda. Nimevumilia, nimeshinda. Ashiro lembe ni ledo nguromo ba. Kila dakika. Kubang dakika. Kubang minute. Kubang sawa. Mimi moyo wangu unazidi kuwa. Ngei mabera kishi ni adunde na dongo beshefot. Manilewa. Nakosa kabisa kuvumilia. Ini donga dara ni loyara yuri mashipo shira kudo lembe ini. Adara ni loyara. Lewi. Hivi ni mkweli wewe umeshanitoa umenifuta kabisa moyoni mwako. No lembe. Ngei mabera kishi ni shwina zoti kumi ine. Gira ngore mutimi. Pepe. Na kadili unavuendelea kunikataa, ndivyo nitakavuzidi kwa kota. Tekeni imeda suni kwero miti para kakeni shi. Engi mabeda kachini abinyoto lembe zo keni. Abi pado dano keni. Haa. Kuto kweli. Ayara lema daba. Abi goa dano keni. Jiwa nakupenda. Ngenya meri toba. Ayanda. Sikiza nikumbia. Okay. Ayari liwinji. Tena unisikilize kwa makini. Amiti winja show sana. Pepe ngei mabera kashine tidako pangatini. Na kama tulishawahi kuwa hivyo mimi na wewe ni zamani na sio sasa. Meri miki ndo kunibiri mashon maka uni ngo. Inyang mabera. Ka uni ndo ngati tidako pangatini. Makimira uwara cholo tidako pangatini. Yani mshu wa siku kama utamua kukota makopo, kuwapiga watu makofi. Tekene pari ni shuma kishitu za wako wakota anu kini makofi. Ngei mabera kashine food nebe diwi in. Rush nebe diwi. Kudibini blaming ngato makuri waki ngato makuri hiri ngikare. Tafanya kila njia ni mwambe mwangu wa kufukuza mwambe. Tekene timo le makumini ini. Abisa yuri mwake ene kena mayera kwenye shwara makuri mishin kwa kini. Wewe kweli wa kuongea maneno kweli? Eh?
Anyway, so lemada. Kwamba mimi ndio nilokufungulia milango ya. Ingine ngone ana matushi ni yapi tu kula mikoa. Mimi kufungua milango ya kheri wewe. Ingine ngone ana matushi ni yapi tu kula mikoa. Iweshi rakumeni. Ingine ngone tija almirashi alikuopeli. Nahitaji kuwa na wewe. Ana mitabe kudi. Siko tayari kukupoteza. Kupoteza. Atienga hii kapinitema loss. Atienga hii kapinitema loss. Enda mitabe kudi. Nelembe kirenda. Ameri. Na nakuhitaji. Doka miti. Tamboi. Kitle meno bediwi. Ni ameri doka wenda be miti. Samaki. Anyangne wishongo. Eti milango ya heri. Narudia tena. Abe nuwa ilikendo. Shimu. Makine ne mira woro kumatitha kupangatini. Man inde makiwuri ribende. Jivinjo. Kifanyika ni bahati mbaya tu. Lembe mo kende kene mutu shinibidi kindu wakuni ndo muka dhangeshi. Ebero ni bahati marash. Kethete mbele kumisha. Fate hizo. Ereka wendo ngati kunisho para mamaro. Dok mwani gero kode. We will. Ntafanya kila njia. Tekene temo le moka mirash wichike nieni. Abisa yure moko chizo. Makitoko chwa rari imishin kwa kini. Jama kungu kwa rolemi mukuo mukuo ba. Mukuo mahaino. Uncle, uncle. Pana. Boom. No lembe. Sana. Unanelewa vizuri. Kuligeni ya gieru mwako nonyo miru mwako di bilani ya soaso. Ukaniambia kwamba. Nitakuwa mwanaume wa kwanza na wa mwisho kwako. Ayeri mabera kashini atuji nikitu ni mashikari ni abishibiru jala mira shell doku matukshin. Mira shaki mana jiki ikuoperi. Mwanelewa. Na nitengana na wewe kwa sababu ya baba ako. Doku watuji ni pukara wakudi pini shipi uru. Iwinjo. Uru na mbido kwenye. Nikona basi mibora minikimbie kule ni zangu. Yeringi karagama ringi natundo keni yeni. Ini pia naweza nikatumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Makadua kufafuanyi rutu Mungu bende pisa are kunoka nyoka arema eni. Marutu Mungu kithini loba kutoka kama tinabiti ati yeye. Nimekuja huku, nimekaa. Nalembe. Na shida zangu. Atushi ni bido wakae, abino kuna bido wakae. Akama bido kupeka para nyi ukuro. Rekubati maber, bien, ineni. Mashingu take na ringo pachini kumle mpiri ineni. Nalembe. Atushi ni ringo pachini kumle mpiri ineni. Rechini kami lubo tuka. Kakamati yeye. Ipara jivu wiki nazwa zwa. Baby. Kami. E pare le mbeni shuya dunde ni ayanda. Wewe asin tumba. Yeshi. Pepe. Pepe wuri. Ayaranya wuri pepe. Na Mungu nitamwambia mume wangu. Abe shia ro ni shwara. Mitakometo ngoma kiweke pa window. Eh, leng domeni eh. Nyang wanga eh. Era geto la mo ke rovundi e. Eh, ileng domeni e nya kwanga e. Elebe ke. Wani ke ko filmu to ko drama visu de master. Yeringe ikare. Nyatu mangengo. Enke umegolom kara shel kunyara mara pare. Kuda ku pare gibiru keno. Ush. Siku zote maisha yote yawe hivi. Enda kwa imongo nena ngurede kuomba ko bidiwa 10 yenu. Kadri siku zinavyokwenda. Unazidi kuwa mzuri. Kenene nja kubani ndo lengo pili bemera merere wanga baby. Nazidi kutamani. Yeah, aneni kula vami tu kongo. Rekubang nindo. Lengo pili bemera merere ira. Baby. Yeah. Ango mangeke baby. Awelewe. Ingeo ni adhano wapulu nyango go. Sijinsi ya kuya control ndarai sana lakini watu wana shindo. Nge mabera kashi ni ya nitushi ni bimo miru chigini manjano kusana. Redhano wapulu. Bimo miru loyoge. Pili. Kila mtu ambiali mwenzie. Yeah. Nge mabera kashi ngikuti gerne ya. Ngatu mo kende kine makodi yankuja uhude. Imu na chamsingi. Matukishi ni mapire tekne? Msije mkachokana. Kwa... Makungu utushi ni uli kindu. Ish. Pepe tu ndokene eno. Udango juna gini ya disi migi? Pando wangu mimi. Kusu kukuchoka wewe. Ayeri mapire kishini ya kudingi teparare. Anabi ulu kudingo sweetheart. Kumameri sana shuinya. Sikuvunja uaminifu wene. Sahau kabisa. Nye ya tin pili ishi mako dugunye waliye. Manya lalako gere. We will. Minu biti mbrengo. Abi kakani. Abi kakani. Mumbe ini makashika kani? Nifate nini? Nado ngabe lubo kirango? Kitu nakipata toka kwako, tena kizuri. Nolembe. Ende anuangu ni imira konyi dokishwa kumitu kongo. Lemanda. Mimi siwezi kuchoka pia mea. Anda shubu ulu kudingo shwara. Mimi kama uhu wezi kulichoka. Maeri shubu timbire ngonyana wakude. Anda shubu ulu kudingo ni shopa. Even in the earth, the sun and the moon and the all the stars in the sky shines at night. Siwezi kubalika. Maeri mabera kishini ya kairango tineni. Pulo kongom. Nyaka loko mikuru pulo sheke. Duiku shing sheke. Eh? Kana geer ne adon gendo ge aike ni. Ala shibu wilungwe kumi. De ala shito konda juice glass gendo. Eh, lembe oh sore bambi. Sore sana. Muko sore. Tena te mole miranyuar. Ay, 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 ay. Pinmini tuango tienda, eh. Pinmini tuango tienda, eh. Sore shimeji. Eh, muko sore ba.
Muko. Wekira muko wekira. Pepe na nanya jurobe na mwa bergigi. Ene na komana shide luongo juice. Maja luono kwa yudengo. Matako kwa yudengo. Mwisho na ibine oe uye keno yeno. Nelembe. Eh, baby. Keweka shala wakubango. Eguwe kiyo kiyo. Puti dodo doga su. Boss. Muko, sorry ba. Muko, sorry. Take a photo of a medal suit, daughter, do we can do? Stack it, I mean, eh, and I mean, take me a shell, a kettle, okay. Wake it to Okuya Dunna. Question. I hear Makuri. I've been married to water, Queen Makuri Bende. What is here? The pitcher of Kamoja, a shell can. Now, Lamparatum. Ingo ni yati takapanga nungwa yari Laki churu Churukusha Haya yuti nilumambe mungu lakini akunisikiliza na ndomana ya natupata Lakini itakukomesha Ashimo nisho pare kumlembe yini Rekwa yari shibu winyo kumlembe Shinga shell Ibi winyo gimuti ye Wala sijali Mwenilewa Ujali Sijali Anadiengungwe Na ntakikisha yeshima angu inarudi nzima nzima Mitongo miti para makotimbere Au nikupela kize Eh Akami ipa mtu jolongo Mwah Yero kiss pa jodo ma. Ai nega do. Kevin kiss pa jodo ma. Here mi wonder we have attend. Wani kile ko film. Yeri ngi kare. Kare mala pepe do kyo resha ko ni leko. Ka wona be leko lunda leka ba. Ko ni no film na mabere. Pepe be leko. Eleko ni ya. Ayanda o ai kusika pare kushabini bange. Kamevutie. Nolembe, ino lik. Panga tumangengu, erike panga tumalembe besendo. Nolembe. Ino lik. Lucky, wanji. Tumbo nesikileza. Amiti winja mabere. Zuko makini. Yoka amiti winja mabere, shusana. Lucky wendo mwanaumu wa maisha yangu. Lucky pepe. Ile miteja almi kuopara. Penzi kwangu. Ile miti anyonga mishwinya. Ubi ya maisha. Angiyo neye ya kandangu nyelemba ngongi. Makabe kudi inu. Tuamu. Na wewe ndo kila kitu kwangu. Itira gini mwa kende kende baby. Kikweli. Lemanda. Na wewe ni mpenzi wa kweli kwangu. Ayere ni itija almira mara manda ili shwinya. Kuna kenye kuwa para. Na ndo mana niko hapa kuja kudhirishia ilo. Ngei mamera kishine gini matinu ketabido kuja luo ndiye. Utie gini mangengo enkendo kuo. Na kuitaji. Enda miti shwinya ni loka digina ngode. Nanga mito pare dobo bewa kudi. Tamba suna nchule mbaye. Kudi bilika paro lembe marashi kuma. Nge inye ameri le sana laki. Gini matinu ketabe timbera kumeni. Kumabe luru nyati dako pangati ni. Daddy. From now. Enda tie daddy. Omeda le kule kwa nangati lwani koi soroni ye ba. Ayanda. Ayanda. Nolembe. Aya. Ayanda nega kulekpe di bayanda nega ba. Elika yanda. Nya yanda shoko zo shidi banga shidi yero idi nya laki. Pepe. Ite jalmi maru. Ite jalmi shunya kabisa. Jalmange pe. Mamaru shalo in. No. Misa. Mwere kino kufili. Unaumo. Iremo. Si umu kwa nini. Are mongo do pirango ke? Una menya matunda. Ana ni beiko nyingine oke. Wala sio. Ngo weka bita iye kido. Ivi. Ayanda, abe winjo. Yana peperusho na kimbunga. Andando ine nanya mermi kindo kwidungu dare lal kuno nyanya mudari ya mudari le ko sheni. Mermi kindo kudisha. Kuno nyanya kindo kudika wuni. Hivi la kwa sababu gani utakuona kama haya mambo yameshapita? Pirango itingo kara kesha pini nyang ne lembe miki ndo kudibiru mashoni. Stories zenye zimefanyika miaka hiyo tena tukiwa watoto. Le mtu shintimbe na mfudi wana wia. Mi uro ma young shon. Rema tiri fudi belo basu. Hakuna mwenye mapenzi na mwenzi. Ngei mabera kesha ni eja na fudi wana wia ngishi mwangi uko lembe moko depe. No lembe. Umbenga na manango tiku meriku mwagi. Eni gini mwake na kina mtu jetimi kindwa. Ubeno ituko mera wia. Wati mengo ingishi matira. Nendo mana hata save mimi niko love na mme wangu. Yeti mbele nabera kesho na kawindo ngati mimi kunisha para. Lakini na wewe sasa hivi ndio umri ambao unafika kusema kwamba na mimi nina mpenzi wangu.
Lakini sikuplania mapenzi ya kitoto ambayo. Ni mabara kishini isubungu ni bini ngirani ya ne atija la mara pili. Kuna nja atija la mara pili. Winjo. Eh? Kuna kanya atija la mara pili. Kumaisha bedo tuko mwamira uya kuna kanya miri mida uya. Mana hata leo nakana likumbuka ili swala. Ni mabara kishini abiru di shingudi uursa shaka bedo mananga beparo. Ginwa kena kena wabua uisho yang shon. Kusaha umimicho kitu. Nalembe. Anashibu ilungwe kumgin mwako. Nginde maku ngwiti shini wili kuma. Sawa. Leng. Tufanya unakumbuka. Lakini mimi naomba iwe kwamba. Okay. Yes. Tilling. Warshe kwa shimo ni poi. Yekum gin mokene kene mukado. NK. Wakite ni lembe mukado. Mka wino ngati gera ti dako pangatini. Ati dako pangatini. Mira woro shalo dako pangatini. Enda mimi yuri woro mupurire. Yuenjo. Na vurugu ambazo unakuwa ukizileta nikiwa na mme wangu. Tukiwa tunafurahia mapenzi yetu. Abe mitongo. Mashini kill kid rush wish beri. Maibiri bino kuna nangwa nambu kutunisho para. Wanjo kuwa mwano. Igae bino kuri kindo. Amito lembenengu kindo. Unafahamu kama mimi ni mumeo. Ayanda. Eri inyang ni ala teacher ala tshuri mirashel. Inyang ni tshuri mirashel ayanda. Tofauti yangu mimi ni kutofunga ndoa tu na wewe. Eh? Tongo tiango. Nyawa nyoma ngukura nyoma. Lakini nikwambie. Kadi ka uenda washibu nyoma kudi. Ewe ka yeri. Nipe nafasi. Abe kwa yene kemira ka. Abi abi dungi bala nadaba. Ibinjo pepe. Abi. Kubia tena. Kemera sule mpiro kendo pepe. Kemera mpiro kendo. Ni kuheshimu. Eh? Amiri wara mwana mba. Iwe miko. Eh? Dongi mira dua pala. Nitakuchinja wewe. Abi tu mishinga shela bi dongi pala iwinjo. Abi ke kordo. Nitakikisha utafurahia mapenzi yako. Unasema? Utafurahia. Yeah. Abi bi dokini. Ibinu wangu kuonya ranya nokde gerpiri ne. Ibinu wangu kuonya ranya nokde gerpiri. Tekene fudi washinde du anko pala. Kari peri chumi rango kare. Inu wangu anyonga nyano gerne. Ibinu wangu anyonga nyano gerpiri. Miaka hiyo. Kapu na miba yake ndeko opu na geru munungu. Nolembe. Ayere ibinu wangu anyonga nyano gerpiri. Meng. He. Eti kupona makana ngenyako na jere nyako tipa ginde. Kabi bijo kan, pona kilo pona. Nelembe. Yeringi ikare. Ngatu mangengo enkelom. Gigam ki makwu dun gibin ginampi. Ilela kino eno. Idupi kino migo para. Right, wani kino fumeto kodi jina marafisi the master. Nelembe. Misan olore lubo trak baka tuki juno kino. Nelembe. Jaluno lore ulubo paka tok juno keno. Kokina yanda, kokina yanda, yanda, yanda. Kene lembe. Pepe lubo paka tunga tumangengo nke tukulom kata shel kuda yanda pare. Keno, kama gibini ye. Rezo Cruz. The games. Nandanganya. Mwani kila kufi. Kwa hono hono mika mingabi, so kama kuminan. We, itie kura di. Eh? Uro piringa tia para mwenu ganda anda. Kiti meri enji kuri wangaye. Uro piringa para mwenu ganda. Yaluna toa zoe kume. Pepe toa zoe kume. Kaya ituko majuna betuko. Mada giringo pashiku mlempare. Wegdung kibin kina mbur. Chameji! Muko! Eko keno. E muko! Muko kibin! Nolembe. Ingiyo ngatu moko mingi ngonya wutu kukikareka minu angereka mai. Mukoke bin. Kaka miti yeye. Kundiri mitu kongome luo kuna ngatu mangengo. Enke lom. Nebango, muko bin. Nebango, muko bin. Salika. Kenensha. Kenensha na mumu here. Kenensha na mkidi mumu here kenyeni. Dano vino tuwi. Kenen, ina na YouTube wa kariyo mayilo mumu walcha. Mirangi manana mwalcha. Ina noki. YouTube wa kariyo mirangi manana mwalcha. Ina noki. Eh, mano ginado eh. Denja no tu. Eh, ango marashke. Ah, marasho mbe. Ami dine ndo anena. Ora kyo. Eh. Pirangi migi? Eh. Eh. Wangero neno ngatu mangengu. Enka yanda. Ni sera butirika wa. Eh, ina no kiliba pibe molko kai. Wa. Lembe be toni ya yanda mitukongo. Eh, ina no kuloye ni muko. Muko ina no kuloye ni. Eh, era neno. Muko kama nwa ngonye lembe nozoma. Shubo konya paro pare pe. Ega meloko. Ke muko ongo enke obaza kaza. Obaza kaza. Umon. Lembe shake mun. Hey, Yesu jenyolo de mun. Imaria pudo de mun. Eto anda de mun. Edo kipulo de mun. Ma eno nye ya umira de mun. Mon. Ube do kura munga di. Kwa ke balau. No lembe. Ube do kulemba di mon. Baby. Dako no kier kabisa. Kumene ngiyo ni apirango. Ayanda gindo pepe laki betimere kumino eno. Engiyo. Kaji lunge laki ero dar mange eno de dube.
Lucky dupe. What are you going to feel? Anyway. Never going to be long here. Everyone got your silver. Maybe you can't make any sana gay. Eh? Ebe lo kanyutre YouTube boko mokari yo miyelo mi banana mi rangi banana. Eh kiti ma piwe mwal kura wa. Eh de bagi me bro kalunga wizo. Ah. De ber. Hey ra baby. Ke washira. Sawa sheke biru mananga mi de nyot mood pa juno. E mi de nyota nyonga migi. E aya valembe kumge. Nyame kono kedonga be winjongo. E shubungo ava kume binongo ikume maber. No lembe. Ma già lo c'è, ragnato con... Ma già lo c'è. O guangu, ragnaya. E ne don, nyaran baba, ka wundong ebedi kinawi awu bambaba e. E ne don, iwi njiri ne dikumi. O guangu, no. Ivongo. O guangu, no. Nyaran baba, e ne don, ebedi kinababa ka wuni e. Pasho de don, bor e. E, shalwa bedo lega, ka e. E ne don, iwi njiri ne dikumi. No lembe. Ah! Baby, eh? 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 Baby, eh
kende. Kemi akis mokashel. Sa mene no ngatu mangengo enke lomo shoko du shido. Eh? Kemi la kis mokashel, kis mokashel. Kishurdo! Kishurdo kishuri mi akis mokashel. Ha, lembango! Kemi akis mokashel nyano kishi. Eh, arin munu wangadibe. Ayy, kemi akis mokashel. Ashel kende. Ini za wundu jalusha wundu. Amire kishi bur kitike guwa kyukyo moko. Nyano kishi ya. E ngatu mangengo, muko giloko. Shulunge manager. Wengine nile mokene kene wiko mkono ngatu mangengo. Erkel pepe laki. Giwadelela. Ukini beba unakoteo. Ayyeyeye. Karo tinga jina angoturo tienda. Angoturo tienda. Ngodo weko buti kama lengu shado. Ukini beba ya na uwe. Ewa kunitinga kunitinga kunitinga. Mili umiage uwe. Ewa utu watu watu watu. Mbuna chuma u. Ewa utu watu watu tienda ne. Wani kina kufina. Mwacho kuri jino manu visu de master. Eno sari yako panga pa pepe. Nelembe. Shoro kidu kidu eno. Eno kai initimango idhaku na imayera niyo tiumiru. Kawuni kedo gimajala ubino menyuto. Ulube nyoto miru pirikuli otno. Ishubo timango. Ishubo correcting mystic pirinu nidi. Kosa mitimo nishubo correcting nidi. Sikiliza basi ya yanda. Kewindo kishuru kaido ya yanda. Tijelewe na fukuno. Tijelewe yo. Pirango vila ibiru timiru kumeni pirango. Spiri basi. Awe kakudimaka. Nguvu. Sasa sinishike hivo basi. Don pirango maha kumeni kutego ke. Tuna chutaka. Hili manjiki bikilo tego. Pachi. Ne? Sige. Kewindi ya. Kinishike hivo nakwasiko konfuta. Neache basi. Hino mwere kashina keweka. Tekene keweka. Kulike mulukuma keweka. Kulike maka chale makano. Eri nya kulike maka chale mimakano. Cheke mida uishkudi kulike maka chale makano. Paka nina kukuza msiba. Nalembe. Filaki. Kiriki laki. Nionke mara ngapi? Aye riwa nga di. Kundi shim lakini. Kwani mta kundi? Pirango shimo miyo warongo. Pirango yu nyoto gerpa lakini yeni. Ya wapi. Sikizi. Eh? Wingin mayero hili. Heshima ni kitu cha bure. Nahitaji kuheshimiwa kama mtu. Abe miti wuri bende mani wara shalo dako pangatini. Unifanyia. Le mimi pirana mitongo kinduko ni banga. Ha mitongo. Ukome. Kwa sababu. Jigleme ni vinjo. Mara moja si mara mbili. Ayeri ni makijige. Wanga shell wanga riongo jige. Vinjo. Makijige. Unajua kama nimeteseka sana mimi kwa ajili yako. Ingeyo ngone anasendra sana pirine. Kumbuka nimetoka huko nimekuja hapa kwa ajili yako. Ingeyo ngone asendra ai kuizabino lakini ni pirine. Luga luga. Kafuri wisho dog pirine makomati je peno. Inyango ngone asendra sana piri. Witi yone nedi. Eh? Wani kile kufili. Kama ni wa maana kwako. Eh? Alafu mimi unakuja unanikataa. Sababu gani? Eti, ayanda. Wani kile kufili. Sababu nini? Don pirango itini kwera ma aringo weko pachule piri ineni. Do tini bikwera pirango. Era pepe guokiri sana. Guokiri sana ba. Lembe toni ya yanda kabisa kabisa. Irke yero nidinya enumeru nang yer lemanda.
Malizia sasa kufagia kwako. Kebi ni kedaru weo pinye. Midaru weo ote. Uneno. Uburu uundu usho. Uundu usho. Umira. Aya. Aya do. Aya. Mokombe. Aya anda. Aya anda. Nolembe. Lakini ana mikono mizuri. He. Singere mako dano ling. He. Sima ulkansi simka. He. Singere wa mandaba. Singman duka jalumi kikwir kumae. He. Yodango singma mido deni ino. Lakini. Enke. Mke wa mtu kwa sasa. Kawendo ngati yudako pangati ni. Tabia nzuri kabisa. Elingu ngodo wakikura mashungu. Nishako ni wuku wakakuri otpa ngari. Nishio ni wichu kujalo muke ende. Kumza kweli. Ni kweli ndio ilikuwa ahadi yangu mimi na yeye kuja. Andare na ngubirunye ya makwabu wabidi gieru wakude. Lakini. Kusudio lake nini haswa. Redo nkawuni. Ishupo timbere ngu. Tika niende kwake. Ashupo ringungonia makawe ya kibanga shitika kama muke ende. Unikino kufilimu. Nolembe. Nolembe yutungu baba. Nemego nikino. Mwene kina kufilimu tokori jina madu vizi with the master. Ino tini meda sadi kumino. Nolembe. Eyuri ngikare. Nyatumangengo enki laki. Pepe. Elu remondo kino inu kama yanda vutie. Kusika pa yanda. Eshakone. Napodi. Napodi ngo napodi. Napodi o a o. O i. E o o e u. Nolembe. Za Kongo. Igera nendo. Za Kongo igera nendo. Kare minyang ne dakono bishipuwe. Kume kidungu ledo. Larsa gati, larsa gati, larsa gati. Mokili banga ya taba. Wale kino kufilungu tukuri jilomari viziwe the master. Nolembe. Hela kukindo. Misa la kukindo. Kumlo mumbai pasho. Nangeshi ditish. Gini kena ngupuri gidungi pasho kino eno. Mukodo. Dako para kuro mindo. Karo minu ngo. Nelembe kino. Nelembe kino baba. Wale kina kufilungu tukuri jilomani. Hey! Unafanya nini huko? Eh? Eti mwangu yuko nini yeye? Mwangu. Eti mwangu kusika bara. Kiwinja ba. Kiwinja. Mimi bwana mimi nashitoka kuvumilia. Yeah, ashopo roma ngone shiro lembe yini ya. Atomi, ato anda to ato. Hawanga wanga. Ato ato. Yeah, inne gaba. Kwa munda simu nini ya? Eh? Wibe nyotre ba. Era taki mino nika kende dong inega. Pepe era taki mino nika kende inega. Menelewa. We are show show me to go. Ngokuli wanya wena anabedu. Kuwa wako. Wako. Na nitaendelea kuwa wako. Ayere mabera kese ne apiri. Adoka piri. Adoka mimera sunibiru piri. Ibinjo. Menelewa. Minyangu mabera. Kama shidi embe. Tekipari ajin. Tumbafu yake. Toka. Toka. Utajua mwenye. Nalikolo. Nenda. Ya. Ibinye. Puluga. Nenda. Ya. Abiti mwole marajba. Ajin. Kena enu wange. Pali pari raj. Na mungu, haa, ikusika para, iwika vudo para migera. Nelembe kino. Remi dibini, mingu toba. Wane kino kufilungu tukuri jiromani vijibu the master. Anamangu ne dakono teombare, kosa shell kende meyera, kongo le manda nisho pare. Gini miri kino, kare mashware duogo. Nelembe. Eh, muko, eshoro. Pe. Chafi. Muko jenedi, mabera. Sao. Hey. Sasa. Hey, muko, kawuni. Sabi nabi diki muko, ngi kula yanda. Kiukweli. Hey, kula yanda anda. Mimi nawe yongea. Hanga mero hanga shukuri muko, enke luro bero kani kastana. Shaka shame ronga duba doge kene ino. Pejma juu na betinga shela shel. Ene guara par kadunge bechori doge. Nalembe. Manelewa. Eh, hii nyangu wabaya. Kitu naitaji nizungumze na wewe na nikueleze. Tule waranga mitoka wishiwe kudi, enke. Natia kula vachumu visi. Nolembe. Ubena leero ni dhakusha. Eyero ni ngatu mangengu ni yanda. Nyado ntekinebe kweri bitimo miti parangu. Abi yero lembe ni nishwiri. Nya ati yungu umiru enkati shwiri. Nolembe. Gime meto wishu ni ema luro nebe nige.
Ne iwashi ne ibimiyo ile tish. Eni akawa haelewi. Don, ebe kura kwa tish na ikwara benyutire ngo. Da kura statement kino yino. Ke jalo na mido wishole mu kende. Ebe na bare nyot na mu mikino kende. No lembe. Kime. Kwa hiyo akawa na hisi. E washi ne luru benike ndo pinji kendo ya. Kumkare washi ne duke pinji kendo. Binen raj bedunge rera erera rera. Kwa muda mrefu. Ne donge kura pekare mu luara kesha. Na ngeni wangu tije donge shakte modo. Vinashindwa hata kupata kazi kufanya. Eni gimana ngameto kabe wisho iri muko. Enke luru benega. Nya abe wangu tishungo. Do tish machine yara nyana ngibino wangu iresha kadi office ba mune moko manyana wangu makumini e nyodo ngashimo wangu go ishi oti mine shugukia lembe na nyange maber dokuya wilongo enka betiwiye bangoze ndo napanga unapanga kulibe kudieng kuna dieng aya le makombe yani inaniumiza sana mu no lembe ne beremo shinya uipi alafu na vitu lembe ne beremo shinya sana be kudieng do sharawash ne ya e betiwi program ne no yani anafanya ne bidaro lembe sheke lembe okene kene munuti okushulikia mi kumeni yake Awono naji. Na ngene na ninedi. Amuko. Kesi tunakaa mtu moyo wangu mimi nakuwa na vitu. Ineno. Karibu dokolemba kesha shwinyi. My word ngo wako ni rush. Kitanwa ngene makudunga timango. Ajutle bed iri. Eti ngo glass mabuko keno. Ku juice kome. Ai ku juice dikeno. Ne lembe. Ai ku juice. Muko doge aka. Pin mera marama kano. Baby. Baby. Uyiko sawa. Umerewi yesho anda. Ndo yaone hivyo. Nilikwambia kabla. Ashi mingo. Niki dongi neno kawuni. Niki dongi neno kawuni. Shingoja ashi mingo. Misa lo eregi mishubu yesho. Emina edo ka in. Yesho arda nyakuno inishubu tema ngo. Ijal miki erne inishubu washa ngo. Kude pardo. Ndo halalis. Eno kitu maleme neti yeko do. Kude pardo. Is situation ndo endelea hapa. Ile mwashini ene lema timbe nyakini. Mene bitimbe rengo mene mabango ne rewie wheel, mene bitimbe rengo kidi banga. Ngone kidok film. Kaone be miyo kwa ma tekni ya yanda bende. E washini tekne kwera ni mia pinyma mitono migirimo. Ayero le meneni shwiri. Ayero le meneni shwiri. Kaone karibindo yero le meno en ni lom. Ayanda biwa sango. Kirikire mungu, eni kitlemba ngao kumeni. Yeah. Ayanda, eshora. Ani? Sige, chonko. Peshori shingi nikaye. Elunga ya, elunga wanga, elunga pepe. Sikiza laki. Winji nima yeriri pepe laki. Nimekuita kwa kitu kimoja. Elungi ule mba shell kende. Meka nimefikiria. Atushi nibedo penya paro. Unafifanya, alafu sovi ya msingi kabisa. Anuangu ni amba ya kuogini mkwende kende, atimogini matira hiri. The way vitu vinavyoendelea. Atushi nitimbara rashure mokende kene matunyi tiri kodo. Yaani huna hatia. Hakuna kitu ambacho ushai kunifanyia kibaya. Kwa manyang mabera kesho ni ya. Umbegi ma itushi nitimo ira maraj. Nasi wakati umefika wakati. Aneno ni ya donka huoni. Ma kwa nini yule mosho mosho wakodole mimiki ndo kudi ye wadare chen. Mtu wangu ambaye tulipendana sana hapo mwanzo. Andade anyang ni watie kumirba la ya kesho kindo kudi. Ni ya shaki? Kwamba still bado unanipenda. Doka ngeyo maperi ni ya sufuri mara. Kiria, mimi na wewe. Yeni kikin anku in. Ono komba. Habe ni nani ya? Wapensi. Wabe yidong jumer, yeni kengonya ya. Ibe shalu ni shopara. Kumkani yidong chwara tiye. Dina ubuwa kuala mirma kuala. Pepe loko doeka munga yara abingi ya roba. Abingi ya roba. Na hisu ya ni mtu sahika. Kule mandare iroma, iroma kuda sana. Iti namba para. Sí. Oh, thank you, baby. Ah, kawaki. Pepe. Susubiri. Kekurdo. Pora daru wejengo. Wingi mayero yiri. Atanta kusikiliza basi. Hapa kesha kuwa kiziwi yani sisi. Ingo wabera kesha na gimira. Unego ita wanga shell kitu ngashibu njole mako deko. Pepe laki yani. Haya yote longe tege uza mara moja. Mabera kesha na gimo kene kene mawuja shibu lako paro paro kawuni yeni. Nyedong lepe pepe banga. Uo upuzi wako ndo uo ambao nataka kukwambia. Lempe ni mimi ni bangango yuinjo. Lempe mimi ni bangango. Kama unataka haya mapenza ambao nimeongea hapa yawe hivyo. Nakupa masharti. Lekene be mito gini mangengo enike miri mili ya moke enike matushi ni wishi wakudi ye. Makine nye mida wara. Yuinjo. Opote. Makine nye wara. Kuyure moke ende kende. Ya biti mo gini mashuji bebitono. Enike tengene wa shikila bilu piri ni banga. Iwe ya kupashweni. Nangu lempe dempe. Alfa ya mingine utu tutafanya. Abi yera le mokene kene shwara. Rimi shin kwa kini yeni. Kata hirimu.
vyovyote utakavyoona. Eh, niwashe ada madongo makabisha alive mpira magic the spare makabivi spare tire eh. Niwashe anabeda bin abeda kunyi pare nangole mbe dongo jaja yuko cha kadonga beda bin. Kini sikia. Eh? Ah, ke winda mayero eh. Mwa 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 lucky. Yatine. Lembe kino. Ai! Ai! Botamuk. Nya bisele, ego sele kuma ashi botel lumuk. Ai! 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 Nelembe. Nzapi kosha migu. Bas. Yeringi kare. Enena kuma ne konjo pikirisha kone luoko ten yako. Esha kone luoko ten tako pa jaluno. Eloko sha kone luoko ten dayanda. Wale kile kufilimu. Hadi neno peduki wanalijua. Yeah. Kadima indi miilbo kwa tiyala mijua ati ndano ili ngeyo. Kena ngeyo soo. Asa mibini talu kena neno shan mituko. Atimo tijimokoshi. Nyangazi ngumu ya. Nyolembe. Lakino katumo. Atimo tijimalaya se mapuru sana. Nyolembe kini. Sana. Atimo tijiledid. Buka mpaka basi. Atimo tijiniai buka nishizo birikani. Kini. Nyolembe. Richu. Walara gini makatim. Abiru kasakuo. Unapafahamu sehemu fulani pale Dar es Salaam panaitwa Mbagara. Eh, ipo iko Dar es Salaam kama kama shell kabla mkashia majungo Mbagara. Mbagara rangi 3. Dar es Salaam. Eh, Mbagara. Rangi 3. Kuna sehemu inaitwa Mbagara rangi 3. Eh? Mbagara rangi 3 ngiyo. Mm. Eh, hiyo. Kuna bibi mmoja alishaishi kule. Unataka shell bado kuwakisha eh Mbagara? Anasema miaka 30. Eh, ni kuwakisha Europe deki. Mbagara. Mbagara. Ni kupata seat kwenye daladala hata siku hii. Re, enwangu ngo kare mibidi wikomba singa shell de. Tekana be city town. Ndiye shunga shunga. Oro pira de ko bedi bagara no lembe vengata ma ido taxi kuraka nyangata ma ido minibus e nie kuri kireka nyoye banda ni sido town Kampala nja kubanshing edaro oro pira de eno ango komshinga shelde ndezo pumzi zote unazo shusha ndio he there shinga shelde kamera wango komo ka shelde bedi wie wengine wameshachele kara komo bedi wie conductor be pinje dako ka mungete madisa sana sana ka mungete Kondakta penjelema kwa maranyo migo. Nia he. Nia imayo chako nibidu wakai. Awuto lako ini uropi dadeke. Njia kukwena kurido, njia kukwena kurido. Anu wangu kabido. Ene mkitabe gamu ngeda kumtia anu wangu kabido ya. Era, kenye kimbidi wiyo natipa pa driver. Komi bidi wiyo natipa driver. Kagumu. Hey, sorry. Nolembe. Kwa tuna gari. Shako ni kilo story kine ni nyamigo. Pini nyoto wye. Kisa sana hengo wakamuliza vipi. Ukwani lukua uja yona gari usikwe. Nolembe. Gari sio kama sijajo. Hey, bido misa moka shell. Emmerdi war. E motokari ga mugo ye. Ya tazire nazio. Eh. Yerne to ma motokari bi wure so shupone na rengo. Ya motokari heni bi doka bini wanga. Andeno mashare are abudu giranya en pikipiki bi bino en. Donga yero nya makalingre kinde ikin gidire migino. No rembe. Nya ya pikipiki maosha mo nyango kadu nyango murito kadureto. Ni andonga mitalingre dire migi. E motokari ga mugo ye. No kira motokari ga mugo akodo maskongo. Ebe lengere e nya mitaling pikipiki dire ya. Kara dire melengre ye ka muruka be chigo ye lundo. Mone kire kufi. Choka mama. E. Lembe. Ando donga olba. Tukasinje ndano. Kwa. Eh. Wakoshi yum. Washi yum kani. Ibanga do. Soko. Ah. Amero shi yum, mito washi yum kusika paraba. Makoshi. E. Cha ko dodoti nyako no kinu yeni. Zamani ukata ufanye. Eh, shon kebi tema ngoku menido. Ndu. Ah, shon kelanga tema matini ka shon gumesha. Kelenge na acha kisi. Yang chindika kang mituko. Hela, tela moka akumaja reje dodo. Kawundo ngilo ikiri de mituko. Wake up. Ngalembe. Eh, kitkano ibambakano. Akin make donka ni kitu ibambakano. Nipekaga yani kila wiki nafanya hivi. Ni mabera kesho ni ashwara tiranja. Kubangi yenga chijwa atienda, kubangi yenga jwa atienda. Yani kama kuwe na kipaka umundani afu. Ngalembe. Kipaka loka la nyi. Kana ngangiyo ne yanga tuma jwa atielo tie orkini nini. Nango jwa atienda jako bangshi. Yeah. Yeah. One. Wewe. Sipende kutaja taja vitu bwana. Jambo ambalo halihusiki mtu sio unapenda kulitaja taja. Unakosea. Ngiyo mera kesho leti makosa male sana. Kwa mishipa ya umero imekutoka. Eh? Tindi yango bado kurugwa eh. Ndomo. Reka uni tindi zo mila mila. Puyo dembe iku mtindi. Kikit kai. Ya. Kachafu. Uni akene njela runyoto tienda. Ngoke maki shinga indi. Kwa maibu. Ah, indi pek. Anachobu telingo. Ngoke maki shinga do. Nelembe. Mama yi. Oh ya. Nelembe kino. Ibedewa yon lembe. Ini pakai kita dong anjing nongam kucing dah ini. Mana lagi dong tinggal tinggal dong tiroi kau foto kuja. Baby. Baby. Misa Shoro. Hello. Suara loko lom. Hello. Kenapa aku tak kau media orkino ini? Piku bafre macam aku dong kino. Baby. Baby. Jadi kusika kamu. Bangat mangengo.
Erke pa pepe. Pepe. Shiridu, shiridu, shiridu. Kekor, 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 kekor. Right. Wameenda kupande rambo film bachoko original man VJ Evo the Master. Siri sirini. Yone mti film. Nye kuni Venus in the studio, the movie industry. Mwana pepe. Pepe kuni kijangi. Na mjambo sana chapa kazi na birikona jaso. Moses utirini dikeno yeno. Agene shako dole ma bad pepe. Right. Wari kino film bachoko original man VJ Evo the Master. So, siri sirini. Amumpa moon. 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 Ine nongoni ya lembi pa pepe. Kana shelo kuna yana. Shobo nyoto gere pare. Ngodo, shalo munu bedo bedo riek leeno. Ineno ngunye lembe pa pepe no. Laki, gekut ayanda. Shubo nyoto gerpa ayanda. Right, inspiration image kal chokuri jiribara VJ Evo the Master. Yadi namu kila kufini pa nmeri okino. Neko di Venezuela studio, the movie industry. Jalo tundo. Hello. Hello. Nelembe kino. Baby. Baby. Nyano kendo bekato kure kino dong. Ginjo meri okino. Eita shwara ngo kipundi so kipundi kakani ke mora kadi teka futo mora teka futo mora teka futo yakasha wich kudean eh wakati mira mari kiro fili esha kore go simba dako eh yeringi kare digo ere simu kene no hello eh kawo ndo ngati pasho eh yes eh yo I'm going to go to the house. Magin munego luro munega yanda utie kite ma laki pepe yuko kwake kudo allo yanda long time dogido ngobe mail kumeni eh kene do ngiyeko puna eh kare mo luari ye mari kino ko film cho ko dira mar vivo the master siri sirini nolembe nere mte film ka cho ko dira mar vivo the master ne ko dikama ngene ko fenda studio the movie industry go simu zira bora reo zira ngone dikare bora bungwe right pino akop film o kende kende nina shelva dumira pa robiro ka kamangengo elke iluna pabo Nolembe. Iluna Pabu. Rezo Cruz. Rezo Cruz. Washinamu kamangengo. Elke Luna Pabu. Original Man VJ Evo the Master TA. Bush Boy TA. Nolembe. Jizzy 128 to TA Kesha Esha. Didi Ivox Nuti. Red Python TA. Hehehe. Umira Nyamira. Lucky Dini Kesha. Ninda Shelpa Dumira Par. Monde Gang. VIP VVVIP Elupira bish pira bish VIP Elupira dek Level le mangabudo ngeno Elupa para para Okay man So ire my name na kuna jibike zibi kwa makania Nyo ini VVVIP Kuna kenye iti VIP Nyo I level le mangeno Ya wanaeshi Nelembe keno baba So nila shelfo dimira para Luna Pub Nelembe Crazy Crew Party Aye party animal, ame party animal. Nolembe. Kacho kodi no mad VJ Evo the Master. Nina shelpo di mirapar, 2010 na swaga. All the Rezo Cruz. Kaka mangengo ni ke Luna Pub, butiaba. Ore kile ko feeling kacho kodi no mad VJ Evo the Master. Nolembe ke. Bas. Then ngato mangengo. Mr. Pepe ukile lakino ya. Eh, tekane ta ko la kudugo. Yere nye anwangu lungo makone ku office kusha. The Fredo kende kungeya. Nalembe. Reyo kiri banyang mabere ya nyang. Umina tozo ipuna. E tozo ipuna. Ura kino jalue shianda. Ayer ni eja. Kudi tiku bati. Wewe. La wood kai. Bin ya biyo biyo. Chidi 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 chidi. Kayo. Idu kiri mingi otpi riba. Kari timole manda angu igirni. Idu kiri mingi banyang min ma. Idu kiri mingi nyamira. Tirrit simukeno. Tirrit simukeno. Nalembe. Baby. Baby. Ah, look at John. Abedi Soroni. Hey yo. Nolembe.
baby, mimi nilikuwa nakuandalia chakula bana. Eh, unia baby anangabido kaiko shamdongdo. Nangabido kaiko shamdo. Tukona saizi sokusap gana. Agira ni anangabishi ni nika uni yeni baby. Baby yani. Aya. Okay, nimekuelewa. Eh, hey, anyang baby. Okay, baby. Aya baby. Okay, I love you. Ameri adago. Come fopo ba I love you. Kono do mundo be shesendo enia. Ameri eh. Yes. Yes. Wa kututo. Siri sirini. Ere mtefini kwa tukuri jina viji ivu the master. Nye kuli kama ngeen kuli kwa venasuri studio the movie industry. Gwa simi zira bila bura ryo zira ngwane dekari ya bila bunga nirai. Binkwe. Binkwe da piyabe sana. Haa kari ke binkwe. Eno kitish kendo. Eee. Kari nango. Can you pose as some choke? Eee. Embe ye katkwe. No. Kwa nekino kufili. 1, 2, 3. Shell, ario, adik. Mesa bimodo ti andako pare kino yeno 6 abusiel abusiel ni e no na uko kichanganya eh ti ada maeke inyoto bia pirango sabe bisiel bombe kevin kimaya ready baby tena bombe kituki muhimu sana takairi la moko madit sana pire tech umekaa bombe refu sana nyumbani kiasi ambacho unaona hapo chakula raha za kutosha unampa eh anani bido le sana pachuki ni yeni idare shamu ram romo bana ngomiti kuro ipango yako ngo atie ku mpango paragira. Ilike pirango yarango. Watu wenyewe ndio kwanza tumekuja huko. Ndio kwanza wageni. Na ngoja nizoezoe mje. Eh, inyo mabela kesho ni afudi wapi na binaka kile. Wati wewe la mitaka nyinyi. Kado ngabingi yoko kile kado ngana nyagina ngoma shoponi timo. Mwenyeji mwenye mtabo. No lembe. Bas. Kauzi no shoro. Useme hiyo sofu. Anza kabusikia pa kabisa. Eh, wingi ma yero hili. Esha ko action kile ndo wanyako. Esha ko action kile pa mateso. Mwenyeji eludo ye t-shirt macho ifes macho na lembeke aish na lembe chako action kile na lembeke nyame ko be nyero kabisa kabisa chware ke benengo gin motembere na lembe soya patokeze hapo baha yataliwa na lembe how you come on I'm not. Let me yotungo. Niloko wange Mr. Moye. Bagu. Eh mongo para. Ugala chikisha ya. Wish me rona mwe yomo shwinya. Bruce Lee Rambo. Ish. Ronyi miskwerevi. Uri ame nyango kuri do. Jale chako ni nyero nyapang pang kino eno. Kenge yongo ni amego bengera, dako no bengera ngo. Eno rama gibe kuri kitimi pashu kino eno. Nangu lomo shi operatish. Hey. Oh, I'm the baby. Oya yera do lembango. Embe no lembe. Eh. Kola kitu ni kumbuka. Ya utile moko matushi ni paro. Chakira ni uma. Matino be yomo shunya eni. Angera byazo bere marima. Emongo paro. Neni da pepe keno do. Kamelebe sasa hivi. Sasa hivi. Ene bakateri odia. Mtabika. Kama yeye tizi dano wiki goro. Tumeenda kula na yule rafiki yangu yule mope yule tuseme. Eh, Berushi ng makashel. Washindo shamu kwa jari mwanamoko. Kula akaingia mzungu mmoja. No lembe. Shako ni mmoja jwa rekino yeno. Mzungu libaya baby, libabu kombele leti beko. Makele mbebe nyera na utigi ni mapepe binyuti wange kusha. Baby, likatoka pale bwana. Si kaja kwa meza yetu. No lembe. Alizenu. Si he. Jambani jambani tuliona aibu. Ano wangu lewish mitu kongo. Nelembe. Nelembe. Yena wako pajal shadow. Johnny wakango. Ya. Yena ke Johnny medo gin mangengo. Emero shil. Emero shilie. Isha ipare. Yena ne pare ni penyo kwa mabair mitu kongo. Yena ke kusha imali. Kana po ipito pa wango mira. Kana po ipito pa wango mira ba. Remo shunya raidit. Pastor Luya Ragaya kana ina nga paruzo apito pa Yesu Kristo pishan parud mu. Eh! Mokili. Wani kina kufungu tukuri jiru mada vijibu da master. Kwa kisi pesa.
Laki. Milioni. Eh, laki si pesa. Million. Kuna kina kufili. Laki tisi ende ngo, anati million. Natuwa vitu vyote, alafu unabakisha. Vingine ukimaliza na unakuja kupatia tena. Hasa hivi kwa. Eh, makine nye wato gini mwa kene kene mutika kae. Tekene daro, iminjo. Ilo kiduwa gizoka kage. Duin pini mwa kwa shimu tekeni yeni. Mikadi siku zinapo zidi kwenda, zidi kuwa na wevu juu yao. Makubwa. Ngei mabeda kashi ni abeda bedo kerele sana kuminango benambo kushwiri gino lembi yumu shwinya. Wek swap it no shenu. Kaa hivi, usiku kwanza tangi taa kulala. Spati usingisi. Eh, inipara nyaka lidi ura nendo. Kadu ngubiru kumejo gini nga di ura nendo. Anendo ngo, nendo dekadu ngo iwanga. Aparu gini mwa betimi yon kushia. Shukuli zetu zote. Eh, ingo ngonya biyo benyotre kolembe ini. Iri singa awine medo gifuti banga. Awine midu ikusike banga. Mito kamale bi wukie. Awine midu giri yot para. Asa kono unawazaga mina fani ni. Unafike tu kila siku, kila siku, kila siku tu eh. Eh, ini paru perinye igere nji biro pare kubangshing, kubangshing, kubangshing. Mwenye katoka kazini uko kachoka, yuko hoi. Ingi ngonya ngatikano ay tishmoko nange ol. Eduke yuma yuma, andaba. Nikajue viko mbako. Madamu umetoka jana kwa jama. Basi kwa ngulo mimi. Eh, agere ni akatini ay baja luma eh, bange. Tino kidu uruwe manya wuri ai banga tino kidugi banga. Ah ah keweke. Uwe unachoka ngopro na kupana. Anakuja. Ni wanga yebe bino ba. Ayanda. Eh baby. Eh baby. Utaenda tu. Ore shede. Ah keweka shede ba klempe no. Ayanda eh baby. Kelebe kino. Ore kino kufili. Eh nore indi jala isha kuparo lembe ngu. Salama shame njibiti. Eh iya ima beri indi ai muko. Sini pomeno ndoka subi sana. Uni airi nyabe shoshon sana. Hapa nikajua Lucky atakua. Ngoya, aya anagino nyeya. Lucky tuchini yeko ginmangengo enke shai minyango. Agino pepe mura shai, karamani shai fude mura dengo. Hei ndabe yeko, amida donga timi nyapipi sana kiri shai. Ngele. Eh, baka parenyi kitu murukari kusha. Eya kito. Ngolo ya kito nga shidi. Yeah. Dong maber ba? Yeah. Take care. Toni pepe tukungo. Shii. Bye. Hey, aya bye. Women. Ashimi, ashimi lembango. Nataka kuambia. Ayera ngo ilika wuni yeni. Ayera ngo ilika wuni yeni. Kata ngo nyi sinto. Yikira ni akana na bodo duku madal duku mai. Ana winjira maber. Kira ngo hanu. Sama ko. Ni dai ka ko. Ni seconds ko. Hey, mali please. Hey, do yini mira sholo kur? A sholo do. Ana mira ka sholo kur ka wuni yeni. Ne lebe ke. Rina tutenga. Ke dgir pilo ikusha. Ay, waka kiti dire kae. Ke tkusho no ikusha do. Waka kitu pokindo kae. Do ngodo de maber do. Nelembe. Era gidongi pasu ngatu mangengo. Genki gikupepe. Ayanda gikupepe. Wewe ngoja ni mwangalie kwanza si. Kewe akane ne kanyeshi do. Beshi da winjali la murukare shio. Na kila ngoja. Da winjali la murukare shido. Nelembe kino baba. Sheria. Sheku tie kumae. Wabelu bodi shek. Kanone he. Anda kanone he. Jane. Walo bo shek. Tin kane vuti banga ruedo gifuti banga tin kane vuti banga ruedo vuti banga papira mpap paket ntang pa mbarira mpa pa pepe pepe pampa pepe pampa inatokana neno kanuti eh kwa kanuni manake ni eh tele kanuti kirango kanuti mindongi minjuto kinmanga engo enke shigdo hii haikutendeka sasa mimi kuchoropoka tu kidogo jamani Dar es Salaam pale jamaa kaja kakamata kaona yenyewe ngoni atele mimi kutatushini bedi Dar es Salaam jadi mwa kashal tunyitika kita bange kasa kwa sababu gani uliondoka wakuwa kuja wakuwa kwa mabere bere mituko ndio pirango kitushini bedi kuja duke nini media yako eh ngenya duke ni zopirin maneno makali maneno machafu na nina vitisho juu yako mimi itushini nywara ikita kaje leto le matongo sana zopirin nini yenyewe mabere akade leto ni imaweko kiaro pirin nini afuzi kwa mimi eh ele manda maisha yote yakabadilika. Niai metishi ni weko kiarusha lembe so dogolo kiri na kwalo kere. Nyen kasi fanye vizuri. Kadi skuru redonga tema berongo. Kaina nga kwan bugure mondi wiyango. Wiyango sawa basi. Lakini nitunde yuri ngikare. Nongone gin mangembe mashopo ni timo. Buka vitu ambavyo uko kinifanyia kwa mulongo to na sisemka. Cuz la yemako shima takara betimo. Wiya shibu wilde ngoi 10. Sawa shaka nanga be paro piri. Eh? Tiko na ulikubali kuolewa. Dong pirango ine no nyama kigam igiri. Yeah. Kidon ginango mange mashobe netemo. Ni msichana, alafu binadamu umri aurudi nyuma. Ingeyo mabera kishini ya shalonga tumamun. Nindo parabe shide wange. Abe doko ngo kinu ya tin manyako. Abe tengini. So ananya gin mabera, makati makakier. Shalonga ini kuibe nenungo. Nipenda na itaji kunioa. Kabidi niolewe, nengafanya nini. Mikweri shobo nenungo. Kana ngibiru tina kwa kia rakudi. Nituna jalue kamune ni wanga. Agama nanya ya tin, makwa kia rakude. Na yule mwango tabaki kuwa mwanaume maisha yangu. Yabe ni mabera kishini ya. Ni tundo kada wene de itejal mishwinya. Enke jaluma e, itejal mi kuopara. Ine mitejal mishwinya. Injo lembe. Ma indi itejal mi kuopara. Kumene be konya kukuwae konya kuyure. Indi konya kumere.
kumide minisitie mishwinya. Nelebe kenu. Nakuamba lakini. Alafu mbao mchumba. Hey, aneo niyama kwa wekwa shunishinu. Kado shuarake. Abini. Akiamka. Mino. Abiti mori yako moko. Yeko wangu. Abini yutiri yako moko mishu unetimu. Kado shuarake. Aramido tindo kifuti banga. Yunjo lembe. Ami tindo kifuti banga. Ikotpa nga tumengengu nike palomu. Magina rio shegibe kuwa iye. Ami dogi futi banga. Kashu alake, era beti mori yako moko. Stai panga. Eh, wabiti moplane. Wabini no ginuma kwa timu. Morogoro. Yuinjo. Washibu chokara shini kwa kini ni washidi Morogoro. Kuna kenyo Dar es Salaam. Lelebe kino. Baby. Baby. Yes. Eyo. Jalo duwa kina vale mbe ikume. Okay. Andanda nye tima bera. Yeah. Eh. Ati maber shake shango. Sana. Why? Pirango ke. Ginawa maras. Jalo shako ni loko kuo. Umira shako loko kuo. Ingiwa maber akesha ni ya office de bedo kulembele ya kesha. Ini seke ulo mitish. Inuangu ingata shell. Tish lembe majibi kila kile dukuri. Utile maramoda kashel. Gine tima ede. Gine tima ede. Gine tima ede. At the end of the day, you know when you're locked in the No, let me. Sorry, baby. Sorry, ba. I'm going to get a little bit of juice. Karishi dijokoni kusha. Iyo kena wangu ndonga. Laki, pipi. Ah, kewek lempi ino jalucha pekura. No lembe. Mekale ya misuri sasa. Eh, yuku ino mabere. Yuku ino yiku mabere. Kyo neju jidoto doke tung. Edo kusha deo doto dodano tung. Eduko bakano de doto jidoto doke tung. Edo kusha deo doto doke tung. Dogi bitum. Wale kino kufinu matokori jiremaru vijivu de master. No lembe kino. Neo doke nema kubibogiri nongo. Yam tam, eno zo yam tam, makesha yam tam. Kyong kyong, kisungo beno kyong kyong. Melembe. Eka me kino juice kino. Eno kere nifuri nya aduwako ginde sinia ye. Eki ndo kine eno, melembe. Katkwe, gishot kino. Yiri nge ikare loko. Niduo ki sitting room, eno wango shuare mbe. Kumeshi do kushine duwako pinyo, eyo ke galo. Kone kino kufilim. Jandu awo doki usika. Melembe. Ingo pinyo kano betimbere nja. Etundi lengo mainu wangu ni ya ngato moko shishibu ni nyangi kume. Baby. Baby. Ikurango idi orku shepi dango. Chukwa mda mbrefu sana. Kumi galo le ya kesha doi galo le sana ni duogo. Anongo ne jimangembe makati mnindo biduka nika shayari ni makaduogi. Kawani fudi minji nga su maber. Sosa. Fuda winji nga maber ya kesha. Nolembe. Nikulete glass ya juice labda. Nyashita kiliri glass mangemi juice ya shell, Deling. Nopenda juice, Imaro juice, Kwa jibene ku juice. Ku juice. Ku juice. Jibene kipili kwa ku juice. Fure ni ndongo? Asa uda waki ndongo. Kekori nyanok, kekori nyanok. Karaman juice mira shell chade. Gikuto yati iye. Yanmini ndo? Kwe kwa mede mukende. Mbe mini ngudungu. Kama saa sita. Ayeri nyame kwa mede mukende. Ebini ndibishi usapu siel. Ebishi usapu siel midi yishengi. Ebini kujalua negaba. Karetore nangu mitipa mungu. Kwa mede juu ginde. Yad mukende. Ekologi na kijiko. Eyo. Kene kijiko mwako nene spoon mwako irupu kwa ye. Weke wa yenga yenga. Kedule umu. Roshingi do roshingi. Ita kwa matatizo kwa. Kana roshinga. Shubo doko lembe bende. Kumashubo nangu shinga bende. Nyale mbe kuma mitongo. Yonga tele kumeni. Kweke. Ekologe ni shiki. Di singi mateki glass na gami lokuma plum plum. Nango ya na mondi. Sasa. Kumeni ba winjo. Gibi roja luno nindi. Ngatu mangengo en Kenya mego. Udoku futkani ba pepe. Womo zaini keno. Nero lembe. Jadi ni keno. Wale kido kufimba choko jamad vichi for the master. Baby. Baby, baby. Baby, nelembe kino. Elaro baby kujuisi mukende. Wani kino kufili. Dokewe kashita jom, kado ngaduo gibe ngi baby. Meno sio gibe wilo sawa, gibe ngewo sawa.
majalu no shopo nindo kudo malom shopo nindo kudo gibenye osawa Moses shopo nindo kudo ngalembe kero baba wone kero kufingo to kujira maru fichi ude master ino tine mere sari kumeno elomo nindo merobo trebie lomo kamo ninda bida kino Eni nda beda keno mira nyamira Kuglasi de shinge Enda erena ni gingo ini Pili kuwanya wengi tegwe wangongala Manankuin mamin kembe kukwano kusha Unufurungu rai podo makani Kati puti Koge kuwengi Shor kusha Emonda kuya kari marango yera yera do Nyata maraya kari marango yerda yera do Ha? Are ma bebe ngiwa sabuni kwa yiko yuku izge? Jal mangel lube mimer. Kile mba ngoye ni. Mwane kito kufini mbacho kujire maru vijibu the master. Ino tini meta sadi kumeno. Gin mangengo enke among mira mong. Pamon. Among mira mong pamon. Siri. Sirini. Siri sirini. Nelebi kino baba. Yeringi ikare, jadino bini office. Uyebe tiongo. Anaparo niya jaluwe nyang. Sarani boss, kuna mtu ya nkani? Kebeda okisa boss, utie wila makombi na medoni weshe kudi. Uitio mabera. Alara yera ngoyiri. Lakini, kambe uwa na shikanae katika kazi. Nini kumbia si. Maini tija kuloka wedu, ayere nye tina mitonga nene ngata moki office para. Iwinjo, kadi simu na yera mitongo. Kamjibu vio utakafuji. Ayera toka kule. Pitanga mitonga shik para. Kulewa. Kini nyangde. Jerry lembe wangadi minyangie. Ayere tina mitonga nene ngatu moko. So. Mwone kino? Lazima. Pini kwe. Vu. Tandika kanyewe. Nungu makipea kudo kumeni. Richo zungumza kule ndo ichicho. Wani mekutuwa. Ayere ngo ilikusha. Sana kuangalangala hizo picha. Garibiri yere nyebidi mera suni na sharpa shurino. Abi perishing moko. Na wewe. Na hamu yangu kubwa. Ngei mabera kashi ni paro para miti para tinya makwa kwa kudi itie dako para kudi bini nene shalpa ngata mwako niwe na wewe niwenjo wote mi niwe na wewe lebe sheke ti mwa kudi sawa sheke mwa kudi mimi na wewe hapa ni kuondoka na wewe kawone plan mwanti ni ya makwa ringi shingwa kini ni oshoka lishini waringi wa shidi wangwa na wewe tuna konga kudi indo makwa ishingwa kini mwena biti mberengo nana nchike eti tukua mie huko mimi na wewe ise mbo lembe tu teni mefunga ndoa kanisani ngei mabera kashi ni eti dako pangati ni Wariba kuli kanisa. Mepigo matalumbe tangoma, dundiko na kila kitu. Nolembe. Wariba kuli kanisa. Kaya hini fudibe hino nye makiti ngete na kama, kiti lakani. Aya maisha alivu kwa magumu. Mene ine, mapenji mwako nembe ya kudishingi. Imbe ya kugini mwaka shelde. Ipare nabishi kuwa kwa ngokusha. Tania. Inena ngonja kwa beshibiru matek. Siwezi mishuli. Maena shopote mango. Kika na mimi. Kwa mba mimi tashindwa kukurisha, tashindwa kubesha, tashindwa kufanya chichote kilo na chukitaji, sindi? Ni washu antale mparambe. Alara yuri miri shwa ame alara yuri miri kwa alara yuri miti mo digin mo kende kende. Bona ukona ishi kwa shikaji tu. Paka mwa ukaje. Ebuni afudi be kwete shinga to makende. Ibe kwete od lo shinga to makende. Kwete od I se shinga luidu. Kari shupo yeri nyama kitinga ni shiko kona gani. Ata uwazi bwana. Indi giri shupo kinyangde ngo shalo dano. Kido mizigo. Bila ngai parongo. Yani kabla ujeje kuleta maneno, uo nafikiria kichwani kwako. Lakini nini iparo maber? Mafuri kukilongole be moko. Kale moko bitu ni uka keni yeni. Weke bidibi in. Neno kama mire ni ye kulembe. Edako yare do kudin dinyo kulembe wat pardo. Ya! Ngishin pepe. He. Lao. Gudo lao vo ndiek. Wa meter kino baba. Ka huni ngat mangengo en kelom pido isudar ni mondi. Ne shale ngiyo. Ana paro parani de luno ngiyo. Ka nang fudo ko neno ngogin mokende kene mutusi neni wanka kama leng. Era be nyang ne ngiyo. Misa wukile la keno yedo. Kisha kone madho kongo. Nden nyan moko ni kine yeno beeping. Yako mika iso. Yoyo. Nira mika iso de wangi tekte ngwituko. Shoki shuno ko wangi ngo. Yawiswahi. Oh, hey, ho. Wanna get a feeling?
Misa aikini no kamanyano beeping ene beeping ene beeping ene. Erabo. Dawa ya moto ni moto. Ane kupido ishi mo senda e. Kule mbe senda pa shopara e. Kule mo senda uye tish e. Shuru kine eno. Ya. Yuri nge ikarigi ya ipa gimondi room. Mwanamke. Au mwanadada kama oe. Amaro nyako maleng mave ii nikarubi miele wanga. Eda mitika ike miele. Ike yeng piri no ike twin piri kabisa kabisa. Sako pale kati. Eh? Nguvi yako kiuno eni. Eh? Amerika yengirira. Ke yengirira. Kanen. So, will you dance for me, please? Yeah? Eh? Hello, baby. Will you dance for me, please? Need to pay for it first. Eh? Ike show lo pi miele. Mashi miele ode. Ah, we kle minu shin. Sima. Pig ya show. Eh? Ke team show do. Show lo ke tia lembe. Ke ay team ida show moko. De lembe ke. Haya boss. Weka ya kishini shini. Hakuna matata baba. Yana usha kunimiel kino ino. Enjo yo kino baba. Rezo Cruz in the shape of the Mirapar 2010 swaga. Kaka mangengon ke Luna Pub. Wane kino kufili. VVVIP. Mutwara Beach. Mondi gang. VVVVIP. Mutwara Beach. Nyelu Fipira Beach. VIP Elu Fipira Dick. Jumuke eneno ke. Elfa para para jikonyo. Wane kino kufili. Nelebe kino. Kito mbacho neza kupromise. Ya. Yeah. Ende abe shi. Ashi bidu para kuma. Mashikara maketo. Eshi ako ni paro. Ginmoke ene kine matako para tushiniero ile. Abi miri nitundi toa para. Abi wuri nitundi toa para. Eroe. Era baba weka uyangolo le mange. Nyaka iso weka. Uyangolo le mukende. Ah, Mr. Lembango. Nyano kedu kume ledo mu ledo. Chono de kishek, gine kishek ba. Sorry. Era sorry. Uyangolo le mange. Aluro marabi zua, ma zua. Edo ke paro pi mir me maro kota ko pare. E paro pi mir me maro kota ko pare. Nke meno ngani gine mange. Mbe mishupu ni timo. E shupu kwa ngoku mala elela. Weka mi sede piri. Enke konya konya. Migine more. Pana. Dolebe. Make it more. Bebor. My phone. Ah, we're cutting simpara do. Lembe tone nyako kabisa kabisa. Repare be miyo mishak. Pare miyo mishak ba. Hele be konyo wako yadma mwanya ini. Konyo wako mwanya nituko shak. Wani kira kufilim. Gikyo shak debe jumuti yomu sarango. Kumengo nyanja kubangu tire lufo paru moken wangu. Embe embe abish be. Kusho miki not, abish ben wango. Kenu wango jumuwa yuri town town ke, pirareo wade gibe miyo. Unge omu ziri mwa ikampala. Wani kira kufilip. Mr. Nikino. Susi bewe kengo. Pili ishi bewe kengo. Lom. Baby. Baby. Una nini? Eh, anga marash. Muko hivyo. Eh? Ibe nini kushan sana gina anga marash, baby. Shuni yo mungo, baby. Lemba ngo. Web action. Baby na mako dako na maka kino. Na lebe kino. Wanya lemba ngo baby, lemba ngo baby. Ah baby ya weka no baby weka. Baby weka. Weka baby. Wihido kuparo. Mesa shako yu hake. Umira shako yu hake. Nyo lemu kete nwenyo dako na lemba dako na kubi muluko tingi nya baby lemba ngo marashi. Kuno kenyo inyangi lembe moko. Oh. Ene kedong na ngamu bini tipo jupe u bini wiene. Mim gwenya ko nguda ku mini. Ene tipo jupe u pe mo ndi wien. Oh. Kona lemba nyati nyire ba. Baby. Charlie baby, I'm sorry baby. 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 I'm sorry baby. Nakupenda mpenzi wangu. I'm Mary A da ku para Mary A. Luro mo ndi da ku no kabisa kabisa. Kumnyesho de furiki da ungo. Katindu jalo be make mi de ya de ya. Ini kelemba ngo. Dako para Mary A. Dako para a Mary A. Ere toma ku wisha kiti chalo da anoba. Ni angombe timbere. Baby. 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 A Mary A baby. Kwa hivyo yako na kupenda. Sawa zote na kufu. Lemo kene kena mbe timbere. Utipi maro ma Mary. Mama nipende kama. Sawa sheki yumo shwinya. Kiri kiri mara kiti ma Mary kodo baby. Kiri kiri kulibe kuluro. Mara shalo ma Mary. Ngeni abe timole moke ne kere piri ineni. Baby. Atimole mbe moko shi piri ineni.
kayo enango jal mo shon da ko pirne be jal ma woko ngo mashenge be ko lo inungo kamini ngato maibe go ko in ku queen peri re manya ma ko nyotu da ko peri he ne lebe kino baba bye baby mari kino fili take care e gukiri ma berba nsa na yedo gi pashinya shon shon ba e yo mish para wiku du wil ko ba be Lisa seke mishini ngwane an gira gira damage do. Ay ade leng. Mani kira ko film. Deber. Ngale bikin. Idu kunya shon chon ba sweetat. Sweetie. Sweetie kamonde. Sweetie motima. Sweet pie pie. The only Irish in the soup. Idu gira nya shon chon ba. Aya. Ngale bikin no baba. Mon. Mon, jalo jaya ranya ya. Mon gue ya ide kawannya di kujone. Yesu, ude kawannya di kujone. Gue jaya ranya ya. Karena mira ne rual. Mereka kita lagi kepilih kadewa ngayu pa Yesu. Jalo jaya ranya orang lagi ku Yesu. Kujeng Yesu. Ere ide kawannya di kujone. Ude kawannya di kujone. Nelayan bikin. Laki nak penda sana. Hakuna mwanaume wa ndoto zangu zaidi yako. Lucky, I'm very tall, did by Lucky Pepe. Umbe jal mange, mashupu ni marni loyo in. Itawezekanaje yani mimi kukuhudumia. Umbe ngatu mange, nikadu in bende. Igin moko kende kende ira. Mujua, ni Lucky unaniona mimi kuna vitu vingine nakosea, lakini ukikifikiri mwenye. Ende makatim yuri moko kende kende mashupu ni gugi kudo. Makatim gin moko kende kende, kudishini pili. Angonye ibe nina nyanya, vetini na betimu ilikosa. Reati ya yika. Piritimu ilelebe mwakende kende. Kumba nimesema kwa bahati mbaya au kwa sababu na kukejeli. Kwa sababu mimi najua halisi ya maisha. Hatutaweza kuishi huko tupokwenda. Lakini sio kama sikupenda. Ashobo di yango. Kaone di yangpara tini ya. Kano shoka na kulikuwa keni yeni. Wabikuwa nene ilika kama mbishidi yene. Sana. Utingo ni abekwera mitipiri. Bishibili kuwa bishibili watek. Tulakutishi njalue kakaya wabe shamu. Wabe mado. Wabe kendo wabe nambo. Ana mimi mere Ameri baby Ameri Ameri marmanda Hino ta kupangati Bera ni jal pare mashon Ameri marmanda Aeria undo bodu guo kuru Kama grida kadi umiro ni nko sara ge oromo Kimoja sanu Pore kile ku feeling No lembe baada ya lunch Bas, ega mimi no kene eno, esha kuni pinjo program. Kini ma program meeting, kuna kenyo rumbo vigi tinu tia kudo. Asha no tia ringe sa minya, unge sha minya angu. Ina kini misa angwen kunusu. Program ange tia misa busi al kunusu. Program ange miru mbo tia sa par kunusu. Kore kido kufili. Siku leo si itaji mtu yoyota jensu. Tina be mitongo, ngato mako tushini sendo uya. Program atinzo to mchen. Program meeting wa shitinzo to mchen. Tina midonga rumu kwa ndomoko. Sawa. Wabi iku ni ndomoko ende meeting inige. Iwinjo. Iwinjo mabair. Awinjo. Amidonga ndomoko tuchini mwadi ofisi para. Amidonga simu. Tekene daru tishimai betimo kini inishokuthi loki doki. Okay bear boss. Busu loko kuwa kari ofisi bende. Why? Nyamiko ndome pendire kwenye gina ngomara chukujadite. Pirango dongena kwa kuwa kumini. Pirango betimile kumini yeni. Siri sirini. Mere mte filmu tukuri jiru maru vizivu the master. Mr. Nikino. Mr. Nikino. Jumano be medira suku plana migi. Kawa ayi kudiku keni pepe. Nyo wabi kuanda. Tulu akai kari sene mi filmu. Lesho kube kitu wano wangu wa shamu. Dekwa shokono wangi gol. Dekwa shamu. Yes. Ora oja man sokore kino kufinoko kuri dirumar vije ifu the master ne kuri kama ngene kwenye studio the movie industry go simzira bina bora rozira ngone dikare bina bungwe right bina wang copy feel bokende kende. Ele me yutungo baba. Mr. Wini bora kesha. Lom. Lom Wini bora. Lom Wini bora sana. Owae baba. Owae baba. Yangu kito jal moko dongin wango neya. Daku pangati. Be kwa kwindung. Kwa kwini jara tijba.
Ana korogi ndewodo shamu kude. Ana koroba ragini wodo shamu kude. Nolembe. Shinga shelo ngana korogi ndewo jumre kude. Ndeti sagate. Ah! Eginde. Nolembe. Lembe jolo watswa. Lembe mijolo watswa. Jama gungu kwero. Jama gungu kwero. Mwani kino kufinu kuchokuri jiru maru vijivu the master. Hino tini mede sadi kumino. Lembe mijolo watswa jama gungu kwero. Nelembe kino baba. Nelembe kino. Nolembe. Umida uye bitiongo. Lomu uye bitiongo. Kauni di yang para kuna nyo pinjiri para. Nyo enye yu gin mutimbere. Nyo enye yu angombe shidi wange. Nyo enye yu nye pirango lembe no tiku minu. Ere muti pinjiri para. Ayeri mabela kishi ni ya. Nanga tingo ayi kapi ni gierara. Mumbe ina nga shupu kierdinga wachi nanga kura pari di in. Uwe muze loko. Eno angi kino. Eno angi kino. The sitting room. Muko. How are you, baby? Muko, iti nene di, ati ya mabera. Iduo kitin shondo. Mbe, aduo kwa shondo wijirango mabera kesha. Kana washa duo kwa shondo, ebe wijirango mabera kesha. Kete loke duo shondo kino ini. Nga shondo shondo. Lelebi kino baba. A wijirango mabera kesha. Mwani kino kufinu mwetu kuri jiri mada vijibu the master. Siri sirini. Remit film neko ni finance studio the movie industry go simu zira bila bora leo zira kona dikare bila bunga right binwa ko film okende kende kama nikona uko sawa wani kina kufilim kwa jelo mwai kwa rutu kazini wani kina kufilim uko sawa nimechoka maswali yako kila wakati eti uko sawa uko sawa uko sawa nini ha nolembe kila wakati mimi siko sawa wewe unakutaka nini what do you want me for me ha acha upuzi spell ujinga acha upumbavu bwana mimi spell ujinga ujinga ha kazini waniuzi wao niuzi nolembe jano be dawi shini kuja bitu kongo Adari ni olu kulembe piri. Lembe ngo baby. Sawa shake ipinda lembe ngo lembe. Iti mabere, iti mabere. Ngati yari nye iti mabere ngo. Gira mtiku di mingi. Inwi beri. Ngati ay tishikuja nduki pa chupare de. I'm sorry baby. Ni kedako iti mahira kosa ngo. Nyamego de luro mondi iye. I'm sorry baby, I'm sorry. Hey. You want to care of seeing me? Nyara marapara. Wekira. Wekira. Sorry. Awishiri wishi mungu manaka wishi. Wishi manaka makunga wishiri. Mdako bepenjo ya shwari duko shondo lembe ngo marasi. Ginango marasi kudi. Kufokea na soko idangu na dhani. Kudi tishkusha bekaje li toma pula kesha. Habe nwangu wama yutu ngo. Sawa sheke kadkwe. Sawa sheke lom yukwe. Sawa sheke yukwe. Kito benu wangu kwa mayut. Maere matinu besendo paro para. Beriango kisaba. Angiyo niye awishiri swa. Ashore rewiswa bera okisa dako. Yenjo, baby, wekira. Ameri. Beba Mary. wiswa kino ni dako. Beba Mary. Luwa mwani nyamikono. Jaluwe isho bode yango ni andanda. Jaluwe isho bode yango ni andanda. Mwani kino kufilim kutokuri jirumano visibu the master. Yeri ngi ikare. Mwani kino kufilim. Kacho kuri jirumano. Ngatu mengengu. Enke lom gini kino eno. Kunyara mara pare. Kunyara mara pare baba. Ma ayanda nelembe kama nilichukua likizo wiki moja kizo yeah wani kile ufiji najua na mambo mengi sana sasa nisipomaliza na sikicho changu kitachanganyikiwa we are will niero iri nyana mara para inena kula musenda wiya kesha ndi anwa ni makashi da yumienga makashel kakamukende yenga makashel mawiya shoboke gonyi kodo Era ino le moko menangi timo maber. Kako meno nangu rashungu. Ma ishuburi nuwa kuri ngeshubi ni matira. Ma ishuburi nuwa kuna loka loka. Kumkini mebe shito kudo indi. Tile ngunga kesha shwara. Iwinjo. Reka unidi yang paratini. Waro bidu kunga kakini. Wabidu tuku kunga. Nga mabidu yumushwinya. Aveni to bidu nigaba. Enango dako ibi na yeri rale mandangu. Nyangi bine ibi wishi rale mandangu. Nya avana bidu niganda. Ngalembe. Makiyer ni mkono di uoro. Kamba leo mwe wote kwa pamoja. Kumati kule mwako mwene ni nyutire bende.
Ma angiyo ni bibi Richard surprise. Utina matine ni ati kulembe makwa biyero ire. Ore kina ko filin. Lemba ngoki be. Inja seri ni ati kule kuwish makutino. Ma ngoni ala mene bibi Richard surprise kuna kanya wango iskumeni ni. Kuden en marash. Ngoke yera do bibi ya. Lemba ngomi to yero ire ne. Lemba ngomi to yero ni mira ne. Ya abiyero ire utino. Bye. Uni awe shira do. Ka uni kedongi benyange shini ya toba. Ana winjo ngo enen ka winjo in yera gin mokende kende raya ni baby guaka weka shidi yer ni umiru no utirati kule kuwish moko nyolembe nyamego na del uro monde iye ebe paru ni jalu ebe bido wish kumlembe miki sorry wea wila iko ngo kola peru no mabere ringi kewe kaka yeke kone kino kufili sorry bambi abena yeri ringo ayeri ringo wibi wil sana nyolembe kene wapa ni mawazo ya nyati sani vona rangi haya nyolembe Mesa di kino ino. Bwa nyao. Nyao. Wale kino kufili. Ipoya e. Ipoya e. He. Agane jobi ni nene wanga. Ni washa ando kane nive jobi. Tio tufanye. He. Ngole miti mwana ima iti mrive jobi mbe. Ibini wanga ve jobi. He. Ni washa ando nive jobi. Ngo. Akesha rengo. Rangi pirima vipa jobi. So. Wale kino kufili. Yule mtu. Kanda na kombia. Eti ya na surprise angu mina wewe. Leo jioni. Wingi ni mabayero hili. Tukai wote chini. Atie kulema nyuta hili manyin. Gazeti manyin utie. Tini kureto. Kepara. Nini? Baby. Otea. Labila nataka kuongeni. Kepara. Dunya mito yero kidango. Ngo abe nyango. Kewa shira lema tida. Oh. Ngo kepara do. Ewa shine etie ku surprise. Nyatile mwako manda kume wango ish. Kiwa ukuri sheke. Ebido wisho tini kudutie no. Dungini kepara ni emito wisho ango. Kuro kenye emito do yera ango iwa. Lakini. Ngenya lepa tishpirira memirodo yero. Nilupai kama skuze sumu. Mia bish. Nesha la rinwangi la tish. Angiyo niya era rinwangi la tish. Ewe mito ngo bidu mbida bida ee. Malaibu. Yara lemanda. Yani kuna tempa paka mina isi. Ngelembe. Kajua vile. Apana kwa kugundua apana. Anabido kapara nyenyu. Ingi ukulembe mwa ee. Pepe ya laki pepe laki yero mbe enye yungo. Go. Umanisikia. Ingi yungo lembe ini nyanokde. Wano kwa kuru tino. Eke loke dugi. Nye mido yaro lempa trish, mashengi kwa ibange, Nini unajibibisha, baby gani jitu na midogo? Angeyo ne ya lembe mwa kudi yengi yungwa shell de. Kumkana ngengi yu, washo wa nye gijengitu kongo, yuminjo. Nye kupa sholo hapa munu. Nado ngeri ya mashengi kwa kini kuro nangati mwale maraje. Mara zote sisto na lembe. Nye tuko self. Doki kawa tika kadhimiru mwa kudi kaye, wakade ne ngeyo lembe dengo. Kenye kwa tima mwiri mengeyo dengo. Meni kudi yang shwinyi, ma eni kudi yang shwinyi. Ndiyo mimi kapa ni matatizo yang kama na matatizo kweli yangekuepo. Kana ngolembe moko tie. Kana ngolembe moko tie kunanya engo lemo kadiki ndo kudie. Na ngodo ngeri ma shon kwa keni. Sho wanyik dit. Kuna kana ngowo nyai odon de. So angu parnya ya ginme mido wichi yutino Utie lempa tish. Ma shon kwa kwa ne ko dibange. Ki kuna kitu kimoja. Ngolembe. Sasa hivi inabidi uwe mfumilifu kidogo. Kachukua likizo ile pale ya wiki nzima. Wiki moja. Ewa shinea etie ko program ishi diyo mako miyenga shell. Yenga shell zo. Yenga shelzo. Ngalembe. Sasa. Yindonga makivuti yoi voi ba vuti voi. Shalabe shibido mbe yenga shel no. Yindonga kevuti voi. Yori nge si. Wabine no ginmuti ye. Utino jalu na dugo. Ni safari ndefu sana. Atiye kuprogrami safari makuma bora kesha. Mbapo mbele yake kuna milima. Kuna mabonde. Kuna tambalale. Mana mayeru bini kinyaa kuoti safari mbura kesha. Tini idho gote, tini loro, tini wuti pambu. Na watu, wenye nye mbaya, ambao... Yang mama bidu ya rinye ya kuoti safari. Kukwaribia maisha, mama kusudi. Kulembe manda anda, ndatu shinena nye ya kudie kuo Karamanu tiku kulembe le sana. Kamako timi idho gote, kamako timi loro puga, kamako timi wuti pambu. Sasa, nipo na mke wangu. Tunaishi maisha mazuri na dhani. Shalo tini kawuni kudhaka parobe kuwa mabena. Au sio shemeji. Kumeni nko semeki, kumeno. Ni kweli. Tile manda. Lakini. Enke. Nashangazwa na jambo moja. Lembe moka shell betalo hiya. Ni kwa nini baadhi ya wanadamu. Nyapirango dhano. Huwa hawapendi kulipa wema kwa wema. Gibi gimitungo kisholo bero kubero ni juwadigi. Huwa wanapendelea kulipa ovu kwa ovu. Ino wangu ni ya dhano mapul. Gimiro kishulo rasho. Iku bero. Nolembe. Ngatumutimu ile bero. Edo kishulo kurasho. Pira ngo. Yani.
Lembe hini kena mwenye otowia. Kina umba na changanyikiwa na sijui ni kwa nini. Lembe ni mwenye otowia pirango. Ni angatikati mwenye ribero. Imiri shulre bende kurasho. Nangi binya ngadamu timiri rasho rema kishulre kurasho. Re wangwa puli nani ya ngaitikati mwabero ni wadi. Wadu shulre kurasho pirango. Ambapo. Mwenye otowia. Pirango point ni dano bewishu ya kesha. Jine elembe meti ye. It's a reality. Enanda milembe. Nye ubaya la ukawalipa wema. Dana di mutu shini timu ili bero. Inika mbidu kitimu iki kurasho. Kuna kinyo dana di mutu shini timu ili rasho. Inika mitimu iki bero. Lakini pia kuna wachache ambao walipata kunifanyia wema. Kita mangiyo kudo. Utie jumoko manok mutu shini timu ili bero. Mara timu iki rasho. Aya utie jumoko bende manok. Magi tushini timu ira. Utiju moko manok. Magi timu ira bero. Anaga masholo igikurasho. Aya utie bende juu moko mange manok. Ma ana timu igibero. Gini gamu kisholo ira kurasho. So pade meni gibi gibi dotie. Waligundua kama wewe. Umejua. Nyo dano sha. Sama gibi timu ili rasho sha. Gibi ginyang denya inishalo ngatini. Nyo ingio rasho ma gibi timu ili sha. O ambao niliwahi kuambia baada ya kunifanyia mabaya. Ashobo yera niya. Kani timo rasho ni ngati ni. Mutimo ilike bero. Ini shobo nge yungu. Ngu ini chalo ngati magi timo ili bero. Mitimo ili bero sha. Chalo ini ngati magi timo bero ni ngati ni. Manango makende shuliri ku bero. Ene kami timo ili rasho. Nyo ngati shalundu nge yode niya. Rasho mebe timo ili ini nge yode. Kisha sasa ngozi ya chui ya nindani. Kana nge yo rasho majosha timo ili. Kuna kanyo. Kana nge yo. Ash. An kami shula wa rasho kurashwe. Nanga rat ran mitu kongo. Adano marashi. Kita rashi. Pasi yange poti. Pepe ya rinye an kita kami nye shwinye. Kita ran mitu kongo. Kana wacha shulu wang rasho ni ngati meti mohida. Ishibo marango nyano kde kuopiri. So gini maino gitie. Ini wangone juma pulu takine jiti mogibero kisholo kurashu. Dano pulu takine jiti mogibero kisholo kurashu. Dung pinji tini ya. Insa mawiru timo ilibero. Ini kami ndo kisholo ili kurashu. Nyo ibidi nyangde. Nyanga atumi timo ili rashu mashengunja timo ili bero e. Nyo enge yu pi rashu pi ili e da emitika timo ili e. Ibidi pinjiri de. Ambe ukweli kwa yale ambao ninyi mliko mnayafanya. Ame itawashi ulembe manda ikumgino kende keno mbido katimo kwa keni. Sheto mako lake. Kuyo mako dako. Ame itawashi ulembe manda ikumgino kende keno mbido katimo kwa keni yeni. Kum intini bini banga timo ili bero. Lembe mo kene kene biduka timo. Wanga biduka neno. Siyengwe tu shinikilo juice. Magi konje ya tumini ndo. Ningatu mangengu enike ni lom. Lom yukungi yo glasi ku juice. Engi yo juice eno. Karamadaku kilo juice ni ya dumfune kedua kosawani ne kakani. Ijukuni e. Jalo madu juice ungo. Unu kone tango noba. Ukone nudu noba. Neno kama lembe niye. Ini gilu nibi timo rashu ni ngati ningi yungu rashu metimo ire. Umira, nyamira, moko na wedu ngeyo. Nyelebe keno. Nange kwa anu nindo pirangwen peri, eshe kubedi yo shenge. Isdus, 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 irubos. Shemadonga binenge nyeri wimeza iyongo. Nolembe. Kum umbenga tumi uro pirangwen, umbenga tumi uro pirangwen, umbenga tumi uro pirangwen, umbenga tumi uro pirangwen. Maisho poti mirirashu wa ngadeka ngwene nyangongo. Upe. Upe. Wane kina kufili. So long as it is senses bani matira. Upe. Isho poti mongorashu wa rashu wa ngadeka ngwene ngatini. Esawa ma ega me tingo juice cha. Eshi de oyo shim. Ega me makuotu nibini kori dokeno yeno. Kakama laki. Pepe futi iye. Ino lembe. Ewi njo weshi otkusha. Ewi njo lembe otkusha. Ah yo yo do yani. Yo yo. Yo yo do. Baby yo yo. Lembe ino kamo mulo shwin lom. Eke mo kuteng to gola. Eno angamiro fure nyangengo. Gami chako yabo to gola nyayo. Ayini kede ngon ya dharma kum gili do lempa mer. Beke no jomo goa glasi mashwale wangke kudi ye warungo. Nelebe keno. Ene no dako pare live wika vuto. Kung ato mangengo enke pepe. Laki. Ene no dako pare live wika vuto. Eri ke ngato mashengo shi dako yera niye ti umin. Watch this. Nolembe. Umira do gurege ya yokino. Ekwiyo kume.
Kawuni jumi otsa gingi ngiyo niye engi yungu. Jali ming. Ngolembe. Ngishinu binu maku lom. Agwa ya negi ya wege herambe. Let me be a gentleman. Wani kina kufini. Uli nyuma sana. Lembe isha remo shunya kabisa. Pini ndo maramari yo. Lakini. Enke. Ilisita. Dalaiti kama ningekuwa nimeamua kufanya jambo. Eh, kana ngaparo ya timle moko maraj. Nangu shingeja negu unariozo. Amito de. Enke. Shunya kama joka. Aloko paro para. Lakini. Nolembe. Tatizo langu likuwa nilile tu. Hayari niya makatiri lembe yo step by step. Nitundo tin eni. Lakini nya wunde. Pepe wange bugiri kino. Vengarumo hakuwa nginamu. Sama mujanga bekutu. Nolembe. Kuna kaja sama yao bekutu. Wange bugiri. Nolembe. Mudo kukiera magwei. Mudo kukiera magwei. Mutone iani loyo zo. Mudo kukiera magwei. Mutone iani loyo zo. Chwe. Netfilim. Daku dukume adirijuisi mukende. Furi mema aja sitting room. Makin re sitting room janyangengo. Nelembe kino. Yendo juisi mendo kilo. Merare tuka futo eh. Tumira, nyamira. Iku wanya iti kurieko. Ngadmi kuwa kure minyuto rieko piri iri na hende ti kurieko bende. Nolembe. Nena olembe. Eka misha kunyuto ginmedo getimo. Sama dako ndo aine ebe shilogo. Wekito nindo koma agja luono. Eti ngujuzi meja debine oyo. Mirari onde. Glass mirari onde. Ayari nyakari chukupati marashi mako lurungata matikungu action irindu. Lurungata mawishungu wilempi irindu. Mengi yo ginmo kene kene metimo. Lure. Ya tinga atama tirango. Msame bino uo kuparo mekono kanyo decision pareja. Ah. Ineno yeni. Ineno yeni. Nyamego uye kuot. Nyolembe. Fodebe meda suni gonyo. Sama dako nukamutu chini aisagati kujani loko. Sama nyamego no aisagati kujani loko. Menu wangu du mshuare dugu kuo kino nyane nendo. Karamisa gopare pose. Ego yo pose. Juisi nene she oyosha. Edo kema ako glasi shinge kino eno. Nye emadu juisi no she. Nindo kamo kato kode. Apeida. Ero e guoke. Futuro ukome. Furkano. Bim. Nolembe. Eee. Ini yara nye kwalo nja kwala. Ke jungeyo. Jungeyo. Gino timbere. Nolembe kini. Ini washi nebe kwalo kuo. Kare kwalo kuo nguo. Jas nga chukubi nini kukisa. Nga tibi wiki. Nga tibi nini kukisa bi wiki. Nye bilo kukura piri. Nima kire kumaro mimiri. Nolembe. Kare madaku uo kushiza shi. Lomu tingu wikeno. Eno nangeni ndo. Wanyang nene limon. Eno nangeni ndo. Eno nangeni ndo. Kuna kinyo lomu no mingi. Eto ako ngero. Eh? Imagine chalo nga tomani show. Omirango ikulika iso. Ero kai nitimango. Mnaniona mimi siwi ni mtu wa aina gani. Nolembe. Chu. Mbwiga. Siu bahau. Nolembe. Suka uni nani ngato manini hidi. Inena ni ngato maria kopare pi. Inena ni ngato mamingi. Inena ni ngato manini hidi. Ubero parenya tigira ngo. Anabelu. Ubero parenya anabelu. Ngato mabelu ikitu ni kwini mimeza jamu. Ngato mabelu sairi kuo. Ibero parenya anabelu. Kuna kanyangu ngogi matemo. Mnatumia kilicho changu. Kweli. Le mutu shinitoni ya magwei. Kene nyea. Akwado bekuwa ishinga keni. Avuta dobe vutu ka vuto para. Akwaza dobe kuwa de soka mangyo. Eh? Iblangiti mu umo mu kuwazi yedi uore da kuwazi blangiti para. Yolembe. Ini mutu toni ya magwei ni lozo. Tuwa nangebe jal mangema woko. Dako timreko jal mangema woko. Nyapang pangkumeni yeni. Kwa meda kufilim. Misa be meda su. Enyangi lembe seke mutie. Eshi ngesha di uresha. Daku doko shufuto parekane. Ba pepe. Nelembe keno. Urunde misa tingo gini mangengu kere koda. Mamako dual e. Mamako dual e. E tingi bino kudo kene eno. Nelembe baba. E click.
ingi shalmu tike ndo eno. Sitting room. Eno kama juno bena ambie gigonye ele mapul. Nangu lomu shiditish. Nangu lomu shiditish. Ini bidi dong pidi kudoki ho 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 ho. Iwe shu nyewe shu ringi ingati shido. Ini ngone ngaiti ku step sadi. Miri wale mbipiri. Ingi ya hii makuwa kukudi. Nikambiwa ni wish kitu gani nataka. Hii maidi yenko kuda. Ipungu miti para kakari kakari. Ikita uinjara ni ngati madhako. Shii. Penda sana. Ikita uinjara ve malaika. Ashubo wilungonya nokde kumi. Eno gimare kona na mako. Ginmare kona na mako. Eno kijaluwe ndoa bebedo kone kumkuwa mebe miyo ira maber. Kapi marure. Kapi mire. Ameri tijal mishuinya in. Pepe. Kapi mire. Ameri kumite jual jal mishuinya in pepe. Nelembe keno. Abi guo kiku yure mo kende kende. Pwoyi kumgin moko shimoto shini wishi kindu wakudi. Sama ngebi ni nyanku da rash. Emungu, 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 emungu. Ameri nye kudibani miradunde para. Kwa hili. Ahera nye ya. Pima eno. Ketiwi. Nia obishi kuwa kuyure mwako kende kende. Cho nijaribu kujizuia na nijizuia sana. Nindomana leo. Atushi nimeri le sana. Nolembe. Wani kina ufili. Rauda. Elembe shakamu kiera. Abedo makiera sana. Enda. Re, abedo kajokara gira shalo nisho. Abedo kajokara gira shalo dano. Nyakit cho adima shoko timo gimalom no timo. Sho adima timo gimalom no timo. Amida kange ileme moko nekudi. Amida kange ileme moko nekudi ngete peri ayanda. Nyo imaro ane kuna kanye imaro pepe laki mbedi ngete e. Gaji bado na kupenda. Entende kupenda ni mki wangu. Shaloma imare. Oke. Okay. Ushibu meduru kumerumu. Katia laki. Ikin laki. Na mimi long. Ku analom. Ni nani ambaye umepanga kuishi naye? Nga matin itushi ni pangu nema kikuwa kude. Itafikia kipindi hapa. Au kafia. Abe mitungu itushi ni yere leme moko. Nye ikin an kujala wubino. Nga matin inina nye makikuwa kude. Eh? Yere le manda. Kote mbo nimesha kufanyia mimi na laki. Kule manda anda. Akwa ili kisa mandida kesha. Ikumrashi mwako kende kene matushi ni timo iri wako laki pipi. Kwe ni muhimu sana katika maisha yangu. Kule mbe manda. Ele wish mandida kesha ikuwa parashalonga atumamon. Mimi sito ndoka hapa kwako. Ukiamu kunifu. Re abe yero ili kule me manda alom. Ashupu shoko utungoni weko dugula peri. Tekene neno nye makini gada inige orka kini yeni. Gimo kende kene miyenye nye makitimi kumatim. Nolembe kum anda atija kosa. Wekito shundi kui maber tim. Kum chwara maro chwara mbishu nye te in. Ini lom. Laki. Erke ini laki pepe. Umeribu maisha yangu. Itushi ni nyoto kwa para. Umeribu mwenendo mzima wa ndoa yangu. Itushi ni nyoto kadigere para maber mimeir. Kukuli sitaweza kuvumilia katika hili. Kuendelea kuishi na wewe. Don kuma ini. Ashuporo mungu ni shiro ni bidu kulika kini ini. Utoke. Abe kwa ini ya makimondi o the shock pin biri shidi wingi. Please laki nomba utoke. Abe kwa ini ya laki shukri kawuni shidi wingi. Winjo. Ayerne ay shukri shidi wingi. Ami tingwe yadu nikendo. Shidi wingi ayerne shukri shidi wingi. Nimeake kumgino kena kena maitushi ntimo hira. Inyoto gere para inyoto kwa para. Kena ele maitushi ntimo kuma. Ayerne shukri shidi wingi. Come close. Baby. Shuri banga kai. Hello dolom. Ubayara ni dhaku pare. Shuri banga kai. Esho. Ayara ni shuri banga kakai. Ayanda. Jelo emito dea dea donga mito chema ninedi. Emito niga niga mito chema ninedi. Kuhin paru pa jaluono. Laki shi osh, ni shokere, pepe shi za ni shokere. Unajua wazi kwa mini singeza kukudhuru jua hili. Na hii tuwe ntukana kwa sababu ya kwamba. Ingiyo mabera kishi ni ashupu wikingo kumamiri le sana ya dundena. Ni zaidi ya vile unavonifikiria. Doka shupu nya uridengo ikumi kumamiri sana kwa para. Dogin mwakene kina wetimo indie.
abetemo ni akuma Mary. Maro paraka dugin mo kende kende. Maro ma Mary kudo. Maro mishunye kumi ukadugin mo koshi. E a Mary. Enki anwango ni angira shalo dano. Rematushi niti mokosa. Nango makushengu shi amira shel ma iero ni ya. Kudwa jol de luika kini. Nango makanyang shalo dano. Nango tinle mbeni zo wukungo. A Mary baby. A Mary inda Mary bende. Are manwango ni atima kosa nango shimuja kuda jol jala ubi ot pashi pashu para. Nalembe. Nango shimuja kuda yebi nga kina nga winki ni miyeri rashala dako. E nango tinlembe ini zo wukungo. Ano wana gini mokena kena mutu nye timbele ubido kosa paraan. Enka Mary mako gero shide wange. What? What? Nalembe. Ha? Siri sirini. Hiyo ni siri sirini. Kacha kwa rejino manu evil the master. Nekulika mangengu kwa venasi destroy the movie industry. Engatu mangengu nika misalama ya raniya daka weko iri. Kuma Mary liti shwinya. Itianyo ngapara. Igin mo kende kende ira. Re. Hanuangu ni are matema kosa. Kuma nangu shingu jatu ni windo gin mayero irasha. Nangu tinma eni uwo kungo. Nangu tinma eni temango uwo kungo. Doktina su wabiku wakudi. Asu wabibu wakudi. Elaki ke pepe diketo shokere pare keno yeno kuyo kuyo kushingore yenye nare wenda nolembe so enyi tu akwindi meta kumgende bako shelo bende makwa gin madako be yero de tuji ni winjo shalo ngata mani sho dog machine kuri nyut kisa kesha kuri bidi kuone ja kisa kesha de kisa makete de wangu ya wendo kisa makete de duoko dani ngeye nolembe kari kuone ti ukisa sana ke parto bero malomo tunyi timo ni ngata mangere ke ni pepe ni laki. Sede menyo TV kino eno. Gwa kume gwa kudo konyo timo jire. Nangu shingye timo kwa development muka ende. Isha gin mange ngurike kisa. Maeneno kanyaya. Tin ore beneno shan. Maeneno kitiye kene tiye kuyore. Otu tima nangi shumuni bidiye. Ekweye manano. Shamu time shumuni shamu manano. Erema ita sheke tiye bure. Danu ngeyongo maeno mira nyamira. Danu ngeyongo. Kito yang foro du wero nyaya. Widano wilba. Jalu jashuli jawero nyaya. Jashuli wero enda. Nya widano wilba. Widano wil. Kaya nangi time ngone ngati ngomi. We will. Nolembe. Kumka nangu tinu we will ungo. Nangu mako. Pepe laki. Maketu shineweko ba dako pa lo magwe. Kumdako nangu goyo gangi nyeye. Ugoyo gangi kume. Esho areso eshe guwako dako pa ngatini. Demi kunu wangu le wish. Donga ye rango kito shwara kuru win marashi. Kifuri dawa gambara e. Nolembe. Mamiru magila gibiri esha kibiru mira wia. Irundi mayangisho na furi gina uye kiaro. Heka megoyo gangne ngo eno tiomira. Dungre kudikile otmoa nyambe umiru dungwe kubidibangwa. Ino lembe. So waneno mabere sana. Kangari timo hidi bero, inde timire bero, kuli timire rasho. Sami timo rasho, endebe ngeyo doke winje kuwa pari shalo dano, e winjo marash. Roro mkaji timikumide, inde winjo marash. Ino fili mtu chintiro wa, jilungo ne sirini sirini. Kuna kenye among mera among. Kachoko rijina manu vizi ifu the master. Nekuli venasu the studio, the movie industry. Wafoni bino manu kwa shelo. Bona pepe. Kudiki jangi na mojambo sana. Chapa kazi na bilikula jaso. Yo.